Tazama, Tazama, Ishi sasa.
na duniani anatawala maisha yetu asubuhi ya leo. Unatawala. Thank you.
asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tukiwa tumesimama hivyo, mimi ninaomba. Baba, wewe uketie juu ya mlima mtakatifu. Na Baba, duniani kote ni kazi mkono yako Bwana. Na Baba, hata sisi Baba mikono yako. Maana hata kabla ya msingi wa ulimwengu kuwekwa, Bwana wewe ulikuwepo. Na hata sasa wewe upo Bwana. Na hata milele wewe utakuwepo. Jina lako Baba wa rehema litukuzwe katika ibada yetu ya leo Bwana. Na Baba, tukielekea Baba katika sherehe ya Baba Christmas, na Jehova mwezi wa yote, wewe Baba uko tayari leo kutufunulia tena mambo yaliyojificha Baba kwa rehema katika sherehe ya Christmas. Na Baba, kama tuisherekee ama tusisherekee, neema yako iwe pamoja nasi, ikisema nasi katika ibada leo. Iseme Baba, sio na masikio yetu tu, bali masikio hata ya kiroho. Iseme na Baba viungo vyetu vyote vya kimwili na kiroho Baba. Iseme na maisha yetu Bwana. Iseme na maisha ya wote wanaotupatia kutoka katika mataifa tofauti tofauti. Na Baba, mwanzo palikuwepo neno, nao neno alikuwa kwako, neno alikuwa ni wewe, na katika neno vyote vilifanyika. Katika neno Baba, afya Baba wa rehema na mitaji ya watakatifu wako Baba ipate kufanyika. Na umetumia kama chombo chako Bwana, wala nisiseme aliyo kwangu, bali sema aliyo kwako kupitia kwangu kama chombo. Nami niko tayari Bwana, ili nitumie upendako Baba. Jina lako litukuzwe, na eneo hili Baba naliweka wakfu sasa, ili Baba wa rehema, mapando yote, mabaya yote, balaa zote, nuksi zote zipate Baba kung'oka na kutoweka katika maisha ya watu. Ninafunga mabaya yaliyopangwa na Baba mwili wako Kristo, kabla Baba wa rehema siku chache zilizobaki Baba, ili tupate kuvuka na kuingia katika Baba wa rehema, nchi ya ahadi Bwana. 2020 iwe nchi ya ahadi yaliyeshindikana katika 2019 yapate kuwezekana katika 2020. Tunaweka Baba rais wetu mkononi mwako, mpe afya njema pamoja na makamu wa rais, Baba waziri mkuu, mawaziri wote, viongozi wote wa kiserikali. Neema yako ifunike Baba wa rehema Tanzania, Baba anga, nchi na makusanyiko maji. Na kufunga ajali zote za mwisho wa mwaka, unafunga ajali zote Baba, damu inayomwagwa na adui shetani mwishoni mwa mwaka Baba wa rehema. Tunafunga ajali za barabarani, ajali za angani, ajali ya Baba katika makusanyiko ya maji, ajali ya majumbani Baba wa rehema, hata watu watakapokuwa katika sherehe ya Baba kuadhimisha Baba ama kukumbuka Baba siku ambayo alizaliwa mwokozi wetu. Watu wakapate amani, wasiokuwa na chakula wape chakula, wasiokuwa na mavazi wape mavazi, wasiokuwa Baba na amani wape amani, wasiokuwa na afya wape afya, wasiokuwa na chochote wape Baba hitaji ya mioyo yao. Nami natukuza jina lako Mungu wetu, kwa kuwa wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na katika jina la Yesu Kristo, na mtu mmoja aseme amen. Amen. Basi weka mikono pamoja kwa ajili ya Bwana, alafu na kuomba kali katika kwa Mungu. Katikati ya wiki tulianza somo la ninalosema ya kuwa, je, tunapaswa kusherekea Christmas mwezi wa 12 ama hatupaswi kusherekea Christmas? Sasa watakatifu wa Bwana, Christmas imekuwa ni fumbo kubwa sana kwa watu, kwa sababu watu wengi sana wanajua ya kuwa Christmas ni sherehe ya wapagani. Lakini wacha nikuulize kitu kimoja. Je, Yesu alizaliwa mwezi gani? Hili ni jambo ambalo limekosa kitu kinachoitwa ufumbuzi ama suluhisho. Kwa sababu kuna maswali ambayo yaliulizwa lakini hayakuweza kupatikana nini? Hayakuweza kupatikana majibu yake. Lakini wacha nikwambie, tunamshukuru Mungu sisi wana wa injili ama wana agizo kuu, kwa sababu Mungu amekuwa akitufunulia mambo yaliyojificha kwenye Biblia. Wacha nikwambie, Biblia ni fumbo, na ni fumbo linalohitaji kufunguliwa. Ni fumbo namna gani? Kuna vitu vingine kwenye Biblia
usipofanya hesabu uweze kujua. Uweze kujua kabisa. Kwa sababu gani? Hebu nikuulize. Biblia imeandika ya kuwa katika mwezi wa sita malaika Gabrieli akamwendea bikira moja ambayo alikuwa na hofu ya Mungu, na kisha akamwambia ya kuwa nini, amebarikiwa kuliko wanawake wote. Lakini sasa mwezi wa sita ni fumbo, yani haiko wazi. Maana mwezi wa sita, unaposema mwezi wa sita, bila shaka mtu anajua kabisa kwa ni mwezi wa sita kwenye kalenda ya kawaida, circular calendar. Lakini wacha nikwambie, unapojifunza Biblia kuanzia kitabu cha kwanza kwenye Biblia ambao ni Mwanzo hadi kitabu cha mwisho kwenye Biblia ambayo ni Ufunuo, basi sehemu moja uliyojifunza inakuwa ni funguo ya sehemu ya pili, ama sehemu nyingine inakuwa ni jibu la sehemu nyingine. Umeona? Sasa tunaona ya kuwa katika kalenda ya kawaida Wayahudi walikuwa na kalenda yao. Umeona? Wana wa Israeli walikuwa utumwani Misri. Katika kalenda ya dunia ambapo Misri ilikuwa ndio superpower, Misri ilikuwa ni taifa iliyoendelea sana, iliyokuwa pia na inatawala dunia. Lakini sasa walipokuwa pale, walipofikia kipindi cha kutoka utumwani, Mungu anamwambia Musa ya kuwa mwezi huu utakuwa mwezi wa nini? Mwezi wa kwanza kwenu. Lakini mwezi wa kwanza kwao ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu, mwishoni kuelekea mwezi wa nne katika kalenda ambayo ndio dunia kama na tulio nayo sasa hivi. So muone ya kuwa Wayahudi wakawa na kalenda yao, the special calendar for the Hebrews or for the Jews. Yeah, that is it starts January to them, to us it is March. Ina maana tofauti ikawepo katika kalenda ya Wayahudi na kalenda ya kawaida. So kumbuka ya kuwa Mungu akachagua taifa la Israeli, akalifanya kuwa taifa lake. Mungu akalichaguaje? Unaposoma kwenye Kutoka ile 19 mstari wa 4 mpaka 6, Mungu anamwambia Musa ya kuwa umeona jinsi nilivyowatoa Misri kwa mkono hodari, kama tai anapobeba makinda yake katika mbawa zake. Anamwambia Musa ya kuwa, lakini nimewachagua ili muwe kwangu tunu, muwe taifa la kimakwani, muwe uzao mteu. Lakini anasema lakini, ina maana baraka za Bwana zinayo nini? Zinayo nini? Ahadi za Bwana zinayo nini? Maagizo ya kuyatekeleza kabla hujapata ahadi hizo za Bwana. So anambia kwa lakini, kama mtasikia neno langu na kulitii kwa bidii. Alafu anamalizia kusema ya kuwa ingawa nyinyi ni taifa dogo, lakini nimewachagua, lakini dunia nayo pia ni mali yangu, maana nimefanya. So kumbuka ya kuwa pamoja na sisi ni wana wa nchi, pamoja sisi ni mwili wa Kristo, lakini wengine wote wale ambao hawajamjua Kristo wote ni watu wa Mungu. Ndio maana kwa sasa hivi kipindi cha mvua, Mungu anyeshei tu wale waliookoka mvua kwenye mashamba yao. Ananyeshea watu wote mvua, hata yule chizi asiyejielewa pale pale jelalani. Mungu anafanya mchakato wa huyo chizi kupata chakula jelalani. Anakaa jelalani, hawezi kupika pale jelalani, hawezi hata kuchota maji na kuoka, lakini Mungu anafanya familia moja ili yule mpishi wa siku huyo aongeze mkono wake kwenye kuchota kipimo cha mchele, ili sasa watu wale na kusaza, na kinachobaki kiende kikamwagwa pale jelalani, hatimaye yule chizi anayekaa jelalani apate chakula. Kuna wakati mwingine mtu mwingine anakunywa maji nusu, anakwenda anasema itupwe, inakwenda natupwa jelalani, chizi anapata chakunywa. Lakini si eti chizi huyo Mungu amjali, Mungu anamjali. Mungu
anapomlisha askofu ama padri, ndipo anapomlisha chizi, ndipo anapomlisha yule mtoto wa mtaani ambaye ni ombaomba, ndipo anapomlisha yule mtu ambaye ni kipofu ambaye anatembea akiomba omba njiani. Sasa watakatifu wa Bwana Mungu anachagua taifa la Israeli, lakini anapowachagua anaowekea kalenda yao, kalenda ya Waebrania. So kuna kalenda ya Waebrania, kuna kalenda ya kawaida. So kalenda ya Waebrania ilianzia wapi? Ilianzia pale ambapo walikuwa katika sherehe ya Pasaka ambayo unaisoma kwenye Kutoka sura ya 11, 12 na 13. Mungu anamwagiza Musa ya kuwa mwezi huu utakuwa kwenyu mwezi wa kwanza, na mwezi wa ilitakiwa iwe kumbukumbu kwao kwa ajili ya vizazi na vizazi kwao. Sasa tofauti kati ya kalenda ya Waebrania na kalenda ya kawaida ni miezi mitatu. Sasa unaposema, inaposemwa ya kuwa mwezi wa sita Bikira Maria alipokea mgeni kutoka mbinguni, sema kuanzia leo. Nami natarajia kupokea ugeni kutoka mbinguni watakayeniletea habari njema kutoka kwenye kiti cha enzi. Kwenye ndoto zako nipokee mgeni kutoka mbinguni, kwenye tembea tembea yangu nikutane na mgeni anayetokea mbinguni, alete ujumbe inayeleta faraja kwangu, inayeleta kwangu, inayeleta uzima kwangu, inayeleta uzima kwenye familia yangu, inayeleta uzima kwenye jamii yangu, inayeleta uzima kwenye taifa langu, amani taifa langu, inayeleta njema kwenye taifa langu, inayeleta uchumi njema kwangu, na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Mchungaji, kwa nini niombe kwa ajili ya mjumbe kutoka mbinguni? Imeandikwa, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, maana kila abishaye ufunguliwa, kila aombaye hupewa. Sasa tunapoomba tunapewa, hatupewi, tunapewa. Maana imani ni kuwa na uhakika kwa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini, yasiyoonekana. Sasa watakatifu wa Bwana, Mariamu aliyekuwa ni mchumba wa Yusufu anapokea mgeni mwezi wa sita. So tukio hilo nitafundisha siku ya Jumapili, siku ya tarehe 25 Ijumaa asubuhi, lakini nataka niunganishe huu mwezi wa sita ambao alipokea mgeni kutoka mbinguni. Malaika alipomwendea Gabrieli na kumpa taarifa, ilikuwa ni mwezi wa sita. Lakini mwezi wa sita ya wakina nani? Mwezi wa sita ya Wayahudi ama Waebrania. So mwezi wa sita kwa Wayahudi ina maana kwetu ilikuwa ni mwezi wa tisa. Ina maana katika mwezi wa tisa sisi, hapo ndipo Mariamu alipokea mgeni kutoka mbinguni na taarifa za nini, za ujauzito. Sasa ina maana kama ni mwezi wa tisa, je, Yesu alizaliwa kipindi gani? Kipindi cha kabla ya Kristo ama baada ya Kristo? Ni kabla ya Kristo. So kabla ya Kristo, lazima ujue ya kuwa miaka ilikuwa inashuka chini, miaka ilikuwa haiendi juu. Ilipofikia kuzaliwa kwa Yesu Kristo, basi miaka ikaanza sasa kwenda juu, na mpaka sasa tuna miaka 2019. Lakini kabla ya kuzaliwa Kristo, miaka ilikuwa inatoka juu ikishuka chini. Ndio maana nilifundisha habari ya safari ya wana wa Israeli kutoka Misri. Walitoka Misri mwaka wa 1446 kabla ya nani? Kabla ya Kristo. So kumbuka ya kuwa bila shaka Daudi anachukua utawala ikiwa ni mwaka gani? Ikiwa ni mwaka wa 1000. Umeona? Mwaka wa 1000 kabla ya Kristo Daudi anatawala. Mwaka wa 937 Suleimani anafanya nini? Anaanza kutawala. Lakini watakatifu wa Bwana, naomba unisikilize vizuri. Tunavyohesabu sasa kuanzia mwezi wa sita kwa Wayahudi
ambayo kwetu sisi ni mwezi wa tisa. So kumbuka, sherehe ya Christmas Wayahudi waisherekei mwezi wa 12. Maana mwezi wa 12 Wayahudi wanasherekea sikukuu ya kutakabaruku, ina maana kumbukumbu ya Yuda Makabayo kutakaza hekalu baada ya jeshi ya Wainani kwenda kuchinja nguruwe katika hekalu na kuinajisi. Sasa sisi tukihesabu, ina maana mwezi wa 6 wa Yahudi ni mwezi wa 9 yetu. Sasa twende papa moja, mwezi wa 8 ni mwezi wa ngapi? Wa kwanza. Mwezi wa 7 ni mwezi wa ngapi? Wa pili. Mwezi wa 6? Wa 3. Mwezi wa 5? Wa 4. Mwezi wa 4? Tano. Mwezi wa 3? Sita. Mwezi wa 2? Saba. Mwezi wa kwanza? Wa 8. Mwezi wa 12? Umeona sasa, ina maana ujauzito wa Bikira Maria, maana ujauzito ni miezi 9. Hatujaambiwa kwa Bikira Maria alizaa mtoto kwa miezi michache kuliko kawaida. Umeona sasa, ina maana tukifanya hesabu zetu inakuja kuangukia kuwa Yesu Kristo alizaliwa mwezi wa 12. Umeona, ukihesabu kwenda juu utakosea. Bado unatakiwa hesabu kurudi chini, maana kabla ya Yesu Kristo miezi ilikuwa, miaka ilikuwa inashuka chini. Baada ya kuzaliwa Kristo miaka ilikuwa inaenda juu. So jambo la kwanza tunapata uthibitisho ya kuwa sisi kwa kalenda ya kawaida, haijalishi tarehe ngapi ama siku gani, inachojalisha ni mwezi wa 12. So mwezi wa 12 ndipo alipozaliwa Yesu Kristo. Lakini alipozaliwa Yesu Kristo, mwezi wa 12 na ile siku aliyezaliwa Yesu Kristo, inatakiwa angalau tuikumbuke kwa sababu Yesu Kristo ni nani. Sasa naomba sasa nikupeleke safari ndefu kidogo, lakini ninataka nipae juu kama nani? Kama nani? Wanayepokea nguvu mpya ama wanayemngoja Bwana upata nguvu mpya na kupaa juu kama nini? Sema kuanzia sasa, nimekuwa nikimrutubiri Bwana na wanayemngoja Bwana kupata nguvu mpya na kupaa juu kama tai. Nipate nguvu mpya, nipae juu kama tai, kwenye uchumi wangu, kwenye afya yangu, kwenye hatua zangu, kwenye kibali changu, katika mwaka wa 2020. Kuanzia tarehe moja, niwe na nguvu ya kupaa juu, ya kuruka juu. Wabaya waliyekuwa wananinyemelea, waliyekuwa wananivizia, waliyekuwa wananifuatilia, wasinipate tena. Maana kama tai anavyoruka juu kuliko ndege wote, ndipo nipokee nguvu kwa jina la Yesu. Okay, nguvu kwa damu ya Yesu ya kupaa juu kwenye eneo la mapato, nipae juu kwa jina la Yesu. Kwenye eneo la biashara, nipae juu kwa jina la Yesu. Kwenye eneo la kujua neno la Mungu, nipae juu kwa jina la Yesu. Kwenye neno la Mungu, nipae juu kwa jina la Yesu. Kwenye neno la maarifa, nipae juu kwa jina la Yesu. Kwenye maendeleo, nipae juu kwa jina la Yesu. Maana ninapokea nguvu, ninapokea nguvu kutoka juu mbinguni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu nikuulize, anayemtegemea Mungu anayaweza yote katika yeye amtie nguvu. Sasa tunataka Bwana atuwezeshe katika mwaka wa 2020. Amina. Mungu aliandaa wana wa Israeli kabla hawajaingia Kanani. Walikuwa wameweka kambi kwenye eneo la Shitim ama tabarare ya Moab ama mashariki ya mto Yordani. Kumbuka Mungu akawaandaa pale mwezi mmoja. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kimeandikwa ndani ya mwezi mmoja. Ndio maana ni kitabu ambacho Musa alikuwa anaandaa kizazi kipya. Alipomaliza kazi ya kuandaa kizazi kipya, akaambiwa wewe panda mlima Nebo uende ukapumzike na baba zako. Maana Yoshua mwana wa Nuni
mbinguni ndiyo atakayewaingiza watu wangu Kanani, maana ana roho yangu, ana roho ya Bwana. Naye Yoshua anawaandaa wana wa Israeli wanajitakasa. Umeona siku tatu wanajitakasa kabla watu kuingia kwenye mwaka mpya. Tunakuwa kwenye siku za kutakasika kuanzia tarehe 25 kuelekea mpaka 30 saa 5 ama saa 11 na nusu kuelekea saa 12 kwa wana wa Gizoku, ambao siku yetu inaanza jua inavyozama. Tutakuwa tumetakasika, tunatakiwa tutakasike. Usiingie mwaka 2020 na dhambi iliyokuwa na kuzinga kwa wepesi, maana dhambi ndio inayeficha uso wa Mungu usionekane. Sema ninakataa dhambi kwa jina la Yesu. Dhambi inayenizinga kwa wepesi, dhambi iliyekaa kwenye damu yangu, dhambi niliyerithi kutoka kwenye ukoo wa baba, dhambi watoto wangu waliyerithi kutoka kwenye ukoo wa mama, dhambi ya uongo, dhambi ya hasira, dhambi ya hasira, dhambi ya ulevi, dhambi ya mabaya, dhambi ya uzinzi, kila dhambi iliyekaa kwenye damu yangu inayenifuatilia mimi na watoto wangu, dhambi kuficha uso wa Bwana isionekane kwangu, ninakataa kutenda dhambi pasipo kujua. Kwa jina la Yesu nitakasike Bwana, niingiapo Bwana katika mwaka wa 2020 nimetakasika kama wa Israeli, kizazi kipya walipotakasika katika eneo la Shitimu wakatakasika, katika eneo la tambarare ya Moabu wakatakasika, katika upande wa mashariki wa mto Yordani kabla mto Yordani haijatindika, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe mto Yordani, mauti uliyezuia njia yangu ili nisiende katika 2020, ewe mto Yordani mauti, ewe mto Yordani mabaya, kwa mamlaka ya jina la Yesu, inawezekana umefurika kama mto Yordani ilivyokuwa inafurika mbele ya wana wa Israeli kizazi kipya. Ndipo Bwana akamwambia Yoshua ya kuwa awaambie wana wa Israeli siku tatu wajitakase kabla ya kuvuka na kuingia kwenye nchi ya ahadi. Baada siku ya tatu Yoshua akawaandaa, ndipo makwani wakabeba sanduku la agano wakaanza kutembea mbele ya wana wa Israeli kizazi kipya. Walipofika katika mto Yordani wakakanyaga maji, wamebeba sanduku la agano, naye mto ukatindika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mtu mabaya ianze kutindika kwa jina la Yesu. Mtu wa mabaya, mtu wa mabaya, mtu wa balaa, mtu wa mabaya, mtu wa hatua zilizofungwa, mtu wa sura iliyofungwa, mtu wa hatua zilizoshikiliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuagiza ewe mto Yordani, unayetesa watoto wangu, unayetesa hatima yangu, unayetesa huduma yangu, unayetesa kesho yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ewe mto Yordani wa maisha yangu, pindika kwa jina la Yesu, pindika kwa jina la Yesu. Mimi kama kuhani nimebeba agano la Bwana, nimebeba sanduku la agano, nami nakanyaga mto Yordani, itindike kwa jina la Yesu. Nakwenda Kanani, nakwenda 2020 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni nchi yangu ya ahadi, Bwana ndiye ameahidi ya kuwa atanitumia kama chombo chake, atanibariki kwa jina la Yesu. Ninapokea baraka zangu kabla sijatuka na kwenda Kanani, nakwenda katika nchi ya ahadi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakwenda kwa jina la Yesu, nakwenda kwa jina la Yesu, na kila mtu Yordani ipishe njia, pisha njia kwa jina la Yesu, pisha njia. Ewe unayezuia njia yangu ya kuelekea 2020, nimetambua njama yako. Unataka nibaki, unataka ndugu zangu wabaki, unataka watoto wangu wabaki, unataka kaka zangu wabaki, unataka wadogo zangu wabaki, unataka watumishi wa Bwana wabaki, unataka viongozi wangu wabaki. Ninakataa katika jina la Yesu. Ewe mto Yordani, Bwana anatuandaa, tuko Shitimu, tumejaa tele, tumeweka kambi katika eneo la tambarare ya Moabu kwa jina la Yesu. Kila mapando ya mabaya ya mto uliyefurika na
njia yangu, iwe ni kwenye ndoto, iwe ni kwenye mawazo, iwe ni kwenye akili, iwe ni kwenye maono, iwe ni kwenye kazini, iwe ni kanisani, iwe ni nyumbani, iwe ni sehemu yoyote, ninakataa, ninakataa kuishia mwaka wa 2020. Na ndugu zangu wote, ndugu wa kiroho, ninaamrisha tufuke wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana kazi ni kubwa iliyopo mbele yetu. Kama kazi ilivyokuwa kubwa kwa kizazi kipya walivyovuka na kuingia Kanani, na kuingia Kanani, kazi ya kwanza ukuta wa Yeriko ikazuia njia yao, kazi ya kuteka Kanani, kazi ya kuteka maeneo yote ambayo injili itahubiriwa katika jina la Yesu. Napenda Kanani, napenda kuteka Kanani, napenda kuteka Kanani, napenda kuteka Kanani. Lakini mtoto ndani unaniwekea usiku, pisha njia kwa jina la Yesu, pisha njia kwa jina la Yesu. Ninakwenda, sema ninakwenda, naona kama kweli. Mimi napenda, mimi napenda ya tokotona kama nama ya mama ya mdeberi ya ba ya tokotona kama nama nama katika jina la Yesu ya nda baba mdebebebebe ya nda baba baba. Inawezekana katika jina la Yesu ya kuwa mto Yordani aliyezuia njia yako ni kikohozi, ni mafua, ni ukimwi, ni ugonjwa aina yote, katika jina la Yesu nachukua mamlaka. Kama Yoshua aliyekuwa kiongozi alivyoongoza taifa la Israeli kizazi kipya kabla hajavuka na kwenda Kanani, kwa jina la Yesu ninaamrisho vuke, kwa jina la Yesu ninaamrisho vuke kwa damu ya Yesu. Kila pando iliyepandwa kwako inayejaribu kukuzuia usiende kwenye mwaka mpya, ninaamrisha tunakwenda wote, na mimi ninakwenda kwa jina la Yesu. Yoshua alikwenda kwa jina la Yesu. Ninaamrisha mapando yote, mapando yote, mabaya yote, balaa zote, nataka utoke ndani yake. Ewe unayetaka kuzuia yeye na watoto wake wasiende katika mwaka 2020, roho ya mauti iliyejificha, ninaamrisha kila roho ya mauti, nataka utoke ndani ya huyu. Mimi sihesabu watu hapa. Nataka utoke ndani ya huyo. Nataka utoke ndani ya huyo aende kwenye Kanani yake. Nataka utoke ndani yake. Nataka utoke ndani ya huyo. Mimi sihesabu watu hapa. Nataka utoke ndani ya huyo. Nataka aende Kanani na uzao wa tumbo lake kwa mamlaka jina la Yesu. Na wale toka ndani yake raka. Yande beri ya makapa. Yando na makama nama. Ende bebebebe. Yanda barabaraba. Yando na makapa nama. Ondebe kemo nama nama. Ende beri ya makapa nama. Ya tokoto na kama nama. Yanda bababababa. Yanda bababababa. Kila roho iliyezuia njia yako, inawezekana hujajua ya kuwa kuna mto Yordani iliyekuwa mbele ya wana wa Israeli wakiwa katika eneo la magharibi ya mto Yordani, wakiwa tayari katika eneo la mashariki ya mto Yordani, wakiwa tayari kuingia kwenye nchi ya ahadi, huko tayari kuingia katika 2020. Toke ndani yake, nataka toke ndani yake, nataka toke ndani yake. Mimi si hesabu watu, mimi ni mtu mwenye macho. Nataka toke ndani ya dada huyo aende kwenye 2020 watoto wake, na elimu ya watoto wake, na hatima ya watoto wake. Mnataka mtoto wake asiendelee na elimu, ndio maana mnamfanya aweke kwenye kundi la watu ambao wanatenda mabaya, wakati mtoto wake ana tabia mbaya. Azuka ende Kanani na watoto wake, na elimu ya watoto wake, na elimu ya watoto wake, na elimu yake, kwa jina la Yesu. Nenda kwenye Kanani yako ya elimu yako katika jina la Yesu. Kila aliye kamatwa hatua zake, aliye kamatwa hatima yake, aliye kamatwa kibali chake, ya tuna makapa ya dororo kotona kama Kanani yako, mto Yordani, kwenye ukoo wa baba yako, kwenye nyumba ya mama yako, kwenye ukoo wa baba yako, ile mto Yordani iliyozuia yako na ya watoto wako. Ninaamrisha mto Yordani anza kutindika kwa jina la Yesu, anza kutindika kwa jina la Yesu. Mto Yordani uliyezuia toa zake, uliyezuia tima yake,
uliyezuia kibali chake yando na makapa ya ta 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 enda baba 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 kama enda bele baba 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 yande bele bele yanda baba baba unda baba baba enda bele bele yanda baba kama ya baba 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 yanda kapa yande bele baba yanda baba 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 napitisha fagio napitia fagio baba wa rehema ya chuma nafanya msako kwenye maisha yake nafanya msako kwenye maisha yako nafanya msako kwenye maisha yako umemaliza chuo umegraduate wanasema ya kuwa sasa wanaanza kujipanga upya mwaka ujao wazuie kuendelea kwako na kazi yako nasema tokeni ili aende kwenye nyingine tokeni aende kwenye hatima yake toka aende kwenye hatua zake toka aende kwenye hatua zake toka aende kwenye kibali chake kwa mamlaka jina la Yesu mamlaka jina la Yesu mamlaka jina la Yesu jifue kwake haraka ya kwa haraka toa vitu vya kwa haraka ewe mtu Yordani na kupisha kwa jina la Yesu toa vitu vya kwa haraka yanda bari ya kaba na makama ende deke mona makama na yande bari ya kaba na makama enda baba kama na deke mona makama bili ya tokoto na kama yande bari ya makapa ende deke mona makama onde bari ya makapa na mashando na ende deke mona mashanda kapa yando na makapa na endo koto neke mona yanda makapa pera tokoto yando na baba yande be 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 yanda baba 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 yaba baba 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 yande be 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 yaba baba baba yaba yanda kapa yando rokoto yande be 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 yanda baba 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 yande be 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 yanda baba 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 yaba baba baba yanda baba baba yaba baba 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 yanda baba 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 yaba baba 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 yanda baba yanda baba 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 yaba baba Enda baba baba yando na makama enda baba baba ya baba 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 ya baba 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 enda baba endele ya baba rando na makapa kuli atona makama na kila mtu Yordani inaezuia njia zake inaezuia hatua zake kwa jina la Yesu yanda baba Akebo na ma, yande beria baraba, yando na makama na ma, yaba baba baba baba, yaba baba baba, kila mtu Yordani, inezuia tuma, inezuia tua, inezuia kibali, kwa jina la Yesu, ipindike, ili apite aende, kwa jina la Yesu, yando na makapa, peria tokoto, yando na ma, yaba, yaba baba, yanda baba baba, enda baba baba baba, ende bebe bebe bebe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu baba wa rehema ninaongoza jeshi lako la kizazi kipya bwana ili mtu Yordani tindike na baba wa rehema wavuke wote waende wote waende wote kazi ni kuteka Kanani kazi ni kuteka baba yale wafalme wote wale wapate kutekwa kwa jina la Yesu nateka Kanani kwa jina la Yesu nateka Kanani kwa uwezo wako nateka Kanani Kanani ni mwaka 2020 na kuteka kwa jina la Yesu nyamaza kime 2020 watakatifu bwana wanakuja na hatua zao na hatima zao na kibali chao na mafanikio yao na katika jina la Yesu na mtu mmoja aseme amen. Weka mkono pamoja kwa ajili ya Bwana. Sasa watakatifu wa Bwana. Bwana wa Israeli. Taifa la Bwana. Taifa la Bwana. Taifa la Bwana. Mungu aliwachagua. Lakini kumbuka. Kabla Mungu hajachagua taifa la Israeli, kumbuka ya kuwa Mungu alianza kwa kumuumba mwanadamu. Alianza kwa kumuumba mwanadamu. Nikupe jinsi alivyomuumba mwanadamu. Napenda kuirudia lakini Mungu akileta mafunuo mapya. Umeona? Naongelea juu ya Biblia hii. I'm talking about this Bible. Hii ni Biblia ya Waprotestanti. Biblia ya Waprotestanti ina vitabu 66. Vitabu 66. Ikigawanywa katika sehemu kuu mbili. Agano la kale na agano jipya. Agano la kale ni agano kati ya Mungu na taifa moja. Sema agano la kale. Agano la kale. Ni agano kati ya Mungu. Na taifa moja. Ni agano kati ya Mungu na taifa la Israeli. Agano la kale inahusu taifa la Israeli. Agano jipya
ni agano kati ya Mungu na mataifa yote. Agano kati ya Mungu na watu wote. Agano jipya inahusu Yesu Kristo. Sasa nataka ni kuonyeshe jinsi Yesu Kristo alipokuja kuchukua nafasi ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wana wa Israeli walikuwa ndio mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Mungu anamwambia Musa kutoka sura ya 4 mstari wa 21 mpaka 22. Mungu anamwambia Musa, nenda kamwambie Farao, aruhusu Israeli mzaliwa wangu wa kwanza afanye nini? Atoke, aende, akanitumikie ama niabudu. Lakini muone sasa, inakuwaje taifa la Israeli kama mzaliwa wa kwanza? Ina maana Mungu alitaka taifa ambayo angelituma ili waende katika mataifa yote wamfunue kwa mataifa mengine. Ina maana Mungu alijifunua kwa taifa la Israeli. Baada ya hapa alitaka sasa afikie mataifa yote kupitia kwa taifa hilo moja ambayo aliifanya kuwa ni mzaliwa wake wa kwanza. Lakini maana walikataa na kuvunja agano lao na Mungu. Mungu akaamua atoe mbegu moja katika taifa la Israeli. Nae mbegu hiyo aende akaipande katika dunia na apate kuvuna nini? Avune na kuwa na watu wengi, awe na taifa lingine wenye watu wengi. Sasa Mungu anamtoa Yesu Kristo kwenye taifa la Israeli. Anapomtoa Yesu Kristo kwenye taifa la Israeli, anapata kuzaliwa pale pale. Lakini anapozaliwa Yesu Kristo, wale wanamkataa. Wanapomkataa Yesu Kristo, mataifa walikuwa bado hawajamjua Yesu Kristo. Lakini kinachofanyika ni nini? Yesu Kristo anapokataliwa na Wayahudi, Wayahudi wanamuua. Wanamuua. Wanapomuua Wayahudi wanamuua Yesu. Wanadani wamemaliza kazi. Kumbe mbegu ili yote lazima ifanye nini? Izikwe. Lazima ife, ina maana izikwe alafu ioze ndio ianze kuota. So wakamuua, wakamzika, wakajua wamemaliza kazi. Kumbe ilikuwa ni mbegu iliyotoka kwao. Katika kufufuka kwake Yesu Kristo, bila shaka inatengeneza mwanzo na msingi mpya katika wokovu na utukufu ya wakati ujao na uzima wa milele. Sasa watakatifu wa Bwana, naomba uambatane nami ili tupate kwenda. Nimekupa ufupisho uone ya kuwa ndio maana agano jipya lazima iongelee Yesu Kristo, maana ndio mwakilishi wa Israeli, ndio mbegu ambayo ilipandwa nasi tukapata kufanya nini? Tukapata kufanyika kuwa mbegu njema, tukafanyika kuwa taifa kama taifa iliyomwasi Mungu. Nisikie haleluya, nisikie haleluya, haleluya. Nani amesema mchungaji? Hebu nenda taratibu. Nenda taratibu, nataka nipate vizuri. Pigia kwanza Bwana makofi makubwa. Roho Mtakatifu anasema uende taratibu. Anasema enda taratibu. Na mimi nimeshafikisha ujumbe pamuhusika. Sasa kabla ya taifa la Israeli, mataifa yote yalikuwepo. Mungu anasema na taifa la Israeli ya kuwa ingawa mlikuwa taifa ndogo niliwachagua, lakini dunia yote pia ni mali yangu. Sasa watakatifu wa Bwana, dunia yote ambayo ni mali ya Bwana iliumbwaje? Nisikilize na kwenda kwa ufupi, lakini moja kwa moja nikienda kwenye lengo mama. Kabla ya kuumbwa kwa mwanadamu, uumbaji wa mwanadamu ilikuwa ilikamilisha kazi ya uumbaji. Mwanadamu ndio aliyeumbwa katika siku ya mwisho na saa ya mwisho ya uumbaji. Siku ya uumbaji na mwisho wa uumbaji ilikuwa ni kuumbwa kwa mwanadamu. Lakini kwa nini Mungu aumbe mwanadamu mwisho wa uumbaji? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anaandaa mazingira mazuri kwa ajili ya huyu mwanadamu. Umeona? Kumbe kabla hujafanya kazi ya Mungu inatakiwa maandalizi. Kumbe kabla hujaoa natakuwa maandalizi. Kumbe kabla hujaenda sehemu yote natakuwa nini? Maandalizi. Sema nahitaji maandalizi. Nahitaji maandalizi. Katika kila jambo. Watakatifu wa Bwana, maandalizi ni jambo jema sana. Mungu anataka kumfanya mwanadamu kwa mfano na sura yake. Lakini anaanza maandalizi. Anaanza kuumba sehemu
ambayo ingekuwa mandhari nzuri na mazingira mazuri kwa ajili ya huyu mtu ili amweke. Sasa Mungu anaanza kuumba. Habari za uumbaji ipo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, uumbaji wa nadharia. Alafu sura ya pili ni uumbaji katika matendo. Sura ya pili ikiwa ni ufafanuzi wa ndani wa uumbaji wa sura ya kwanza. Sasa unapoanza kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa pili ni utangulizi. Ni utangulizi. Mstari wa tatu mpaka 30 mpaka 30 na 30 ni mwili. Alafu mstari wa 31 inakuwa ni hitimisho. Unaweza kufanya hivyo, ukagawa hivyo ikawa nyepesi. Kuna utangulizi, kuna mwili na kuna hitimisho. Mstari wa kwanza mpaka wa pili ni utangulizi. Mstari wa tatu mpaka 30 ni mwili. Alafu mstari wa 31 ni hitimisho. Sasa hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ni ukiwa na utupu, na giza ikatulia kwenye kilindi cha uso wa maji. Hiyo ni sehemu ya utangulizi. Lakini maona sasa tunapata picha ya kuwa unaposema Mungu, herufi ya kwanza kubwa M, yani herufi ya kwanza inakuwa ni herufi kubwa, herufi zinazopanda zinakuwa ni herufi ndogo. Unasema nafsi ya nani? Unasema nafsi ya Mungu Baba. Kwa nini? Kuna wakati mwingine watu wengine wanasema Biblia lakini wanashindwa kuelewa, kwa sababu unapomuona Mungu aliye neno Mungu, herufi ya kwanza ni kubwa, M kubwa. Maana yake ni unapoona Mungu herufi zote ni ndogo, inawakilisha nini? Unapoona Bwana, neno Bwana yenye herufi zote kubwa, na neno Bwana yenye herufi zote ndogo, na neno Bwana yenye herufi ya kwanza ndio kubwa, B ya kwanza, zote zina maana. Na hii ndio maana kusoma Biblia pasipo kujua mambo muhimu yaweze kufanya ujue Biblia. Ndio maana Mungu akaumba. Huyo Mungu ni Mungu aina gani? Hebu tuangalie imeandikwaje huyo Mungu. Andikwaje kwenye Biblia yako? Mwanzo sura ya kwanza, kuanzia mstari wa kwanza. Hapo mwanzo nani aliumba? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu ni Mungu yenye herufi gani? Herufi ya kwanza ni kubwa. Hiyo inawakilisha ni nafsi ya Mungu Baba. Kama unavyojua ya kuwa kuna nafsi tatu ya Utatu Mtakatifu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. So watakatifu wa Bwana. Hiyo ni nafsi ya Mungu Baba. Aliumba mbingu na nchi. Lakini sasa unapomaliza hapo, ina maana inakupa taswira ya jinsi nchi ilivyokuwa kabla kuumbwa. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu sasa unaelezwa hali. Nao nchi ilikuwa ni ukiwa na utupu. Giza ikatulia kwenye kilindi cha uso wa maji. Roho ya Bwana akatulia juu ya maji. Na maana dunia yote ilifunikwa na maji. Dunia yote kafunikwa na maji, alafu chini ya maji pakawa na giza. Chini ya maji, giza ambayo ilikuwa chini ya maji inawakilisha utawala wa shetani uliotupwa jini, ambao ndio kuzimu. Chini ya bahari kuna nini? Kuna kuzimu, utawala wa shetani. Lakini juu ya maji Roho wa Bwana akatulia. Maona Roho wa Bwana ni neno ambayo kwenye Agano la Kale iliwakilisha Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye Agano la Kale ni kwa nadra sana kuona neno Roho Mtakatifu. Utaona neno Roho wa Bwana. Lakini kwenye Agano Jipya ni kwa nadra sana kuona Roho wa Bwana, bali ni nyepesi kuona Roho Mtakatifu. So bila shaka Roho wa Bwana ndio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio Roho wa Bwana. Majina tofauti yenye maana sawa. Sasa watakatifu wa Bwana, Mungu anaanza siku ya kwanza kwa kuumba nini? Mungu akaanza kwa kuumba nini? Kwa kuumba mwanga. Anasema na fanya nini? Paonekane nuru. Sasa anaposema paonekane nuru,
anaona ya kuwa alichokifanya ni chema, alafu kinachofuata ni nini? Bila shaka Mungu anaitenganisha nuru na giza. Nuru, giza ilikuwa ni giza iliyetulia kwenye kilindi cha uso wa maji, iliyowakilisha tawala wa giza. So Mungu anafanya nuru iwe mchana, giza iwe usiku, na inakuwa jioni, inakuwa asubuhi. Kuwa jioni maana yake siku ya pili ilianza jua ilivyokuwa inazama mpaka kesho yake jua ilivyokuwa inafanya nini? Inazama. Ndio maana mara nyingi sana ninapoomba maombi ya kwenda kulala huwa nasema ya kuwa tumeshaanza siku mpya. Siku mpya yetu inaanza jua inapozama. Ndio maana ukianza kuomba mapema unatangulia wale wabaya. Watu wengine wanasubiria kuomba saa 6 usiku. Eti subiri siku inapoanza saa 6 usiku, wenzako wameshamalizana na wewe saa 12 jua ilivyozama mpaka saa 5, wewe saa 6 ndio sasa unasimama kama mwanajeshi ili uanze kushambulia. Wenzako biashara tayari asubuhi wameshamaliza biashara. Kuanzia sasa jua, siku yetu inaanza jua inapofanya nini? Jua inapozama. Ndio maana sherehe yetu itakuwa tofauti sana mwaka huu. Tarehe 31 jua inapozama, tutaanza kupiga kelele na kukimbia hapa na kusema tumeanza mwaka mpya. Tutaanza mwaka kabla wabaya wetu kwanza, kabla mashetani na majini kwanza, kabla ya wale wanaoanzaga kabla hujaanza kwanza. Tutaanza mapema kama inavyowezekana. Tunapoanza tutakuwa tunateka 2020 kama iweka kitindoni, tunaweka kwenye mifuko yetu kwa kila kustuka. Tayari tuko kwenye 2020. Sikia, haleluya. Nakwambia kuacha, nikwambie. Njia ya kuua panya ni nyingi. Kuna mtu mwingine anaamua pambane na panya. Anakula mieleka vibaya, anamkimbiza panya muue. Unatumia nguvu nyingi watakatifu wa Bwana. Watu wengine wanahitaji kutumia mbinu ambayo ni nyepesi. Anaweka ngundi sehemu fulani, anaweka ina harufu nzuri, anakaa kule. Panya linakwenda mwenyewe, anaanza kufurahia tayari ameshanaso. Anamkuta pale pale. Nasema hivi, itakuwa kwetu sherehe tofauti. Watu wanapoanza kusherekea, wanaanza saa 6 kusherekea, sisi tayari tumeshamaliza, tunaondoka zetu. Tunaanza jamani, sherekeni, pigeni kelele zenu saa 6. Sisi kelele zetu naanzia jua inapozama. Haleluya. Nasema kuwa kuna jinsi ambayo tumepigwa chenga. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. So watakatifu wa Bwana, siku ya pili Mungu anaumba mbingu, lakini anasema anga paonekane katikati ya maji. Nilikuambia maji yamefunika dunia yote na giza ikatamalaki chini ya maji, lakini Roho Mtakatifu juu ya maji. Kazi ya Roho Mtakatifu ilikuwa ni kumdhibiti huyo mbaya kule chini ili asipate kupenya na kuja juu kufanya uharibifu. Ndio maana nasema hivi, Roho wa Bwana awe juu yako ili amtulize asiweze kufanya vurugu kwako kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana awe juu ya ndoto zako, alinde ili yule adui shetani asifanye mabaya kwa jina la Yesu. Roho ya Bwana atamalaki kwenye nafsi, roho na mwili wako, amdhibiti ile giza isifanye mabaya kwenye jina la Yesu. Roho wa Bwana akutamia na kukufunika na njia zako zote na watoto wako wote, ili yule giza aliyetamalaki kwenye kilindi chako asitoke na kufanya vurugu kwa jina la Yesu. Amen. Nitakuonyesha kilindi chako kikoje. Nisikilize. Mungu anasema paonekane anga, nafasi tenganishe maji ya juu na chini. So maji ya juu yakaenda akatengeneza mawingu, chini pakabakia maji yamefunika nchi yote. Sasa Mungu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Ina maana ile anga Mungu akasema liitwe mbingu. Sasa Mungu anasemaje? Umeona jinsi Biblia inachanganya watu? Maji yaliyo chini ya nini? Chini ya mbingu. Usipokuwa makini unaweza kadhani ya kuwa maji yaliyo chini ya mawingu. Hapana. Maji yaliyo chini ya mbingu. Ina maana mbingu ilianzia juu ya maji yaliyofunika nchi na ikaenda mpaka katika mawingu ambayo ni maji ya juu. So maji yaliyo juu ya mbingu ni mawingu. Maji yaliyo chini ya mbingu ni maji yaliyobaki yamefunika nchi yote. Sasa Mungu anasema hivi, maji yaliyo chini ya mbingu, maji yaliyo chini ya mbingu
ya kusanyike pamoja ili paonekane pakavu. Pakavu analeta inchi na makusanyiko ya maji. Analeta nini? Bahari. Alafu Mungu anamrisha inchi na itoe mimea. Ina maana siku ya tatu Mungu anaumba bahari, inchi kavu pamoja na mimea. Na siku ya nne sasa, ina maana msingi wa dunia uliwekwa katika siku ngapi? Siku tatu, ikiwakilisha tatu mtakatifu. Ndio maana uumbaji wa siku ya kwanza ilikuwa ni msingi, lakini ilikuja kujengwa ikamilike katika uumbaji wa siku ya nne. Nuru iliyoumbwa katika siku ya kwanza ilikuwa ni mwanga usiyetosha. Ndio maana kabla ya jua kutoka pamoja na panakuwa pamekuchwa, lakini kumbuka ya kuwa panakuwa na nuru lakini inayekuja kuboreshwa jua inapokuwa imechomoka. Sasa Mungu anajenga juu ya msingi wa uumbaji wa siku ya kwanza ambao ni nuru, kwa kufanya nini? Kwa kusema paonekane ama pawepo mianga katika anga, mianga katika anga, mianga katika anga. Mkuu ambao ni jua atawale mchana. Umeona sasa, ile nuru haikuwa na mwanga wa kutosha, lakini inapofika mchana sasa, jua linapochomeka, basi nuru inaongezeka sasa, mwanga unaongezeka kabisa. Na usiku pia Mungu akasema ya kuwa ile mwanga mdogo ambao inawakilisha mwezi na nyota watawale usiku. Ina maana panapokosekana mwezi panakuwa na giza sana, lakini panapokuwa na mwezi, pamoja na kama pana giza lakini pana kanuru, angalau unaweza kuona kama kuna mtu anatoka mbali. Lakini kuna mtu mwingine mwoga akitembea usiku kwa kanuru nuru, akiona kabisa mti kule anasema jamaa amenisubiri pale, akinama naona inanama chini, akiinuka naona kinainuka juu, labda nikichukua nasema nikinama inanama, nikiinuka nainuka, nakimbia. Usikimbie, maana Bwana ameweka nuru ili giza isiwe tititi kama ilivyokuwa Misri. Nasema hivi, Bwana anaangaza nuru kwenye giza iliyokuwa kwenye maisha yako, kwenye giza iliyokuwa kwenye hatima yako, kwenye giza iliyokuwa kwenye watoto wako, kwenye giza iliyokuwa kwenye maisha yako, kwenye giza iliyokuwa kwenye hatua zako, kwenye giza iliyokuwa kwenye mikono yako, kwenye giza iliyokuwa kwenye elimu ya watoto wako. Bwana angaze nuru kwa jina la Yesu. Bwana kwa jina la Yesu. Bwana angaze nuru kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana angaze nuru kwenye 2020 kwa jina la Yesu. Kamilisha uumbaji wa siku ya kwanza kwa kujenga juu ya ule msingi aliyekuwa ameweka ya nuru. Sasa siku ya pili ambayo Bwana alitengeneza anga ambao ni mbingu pamoja na makusanyika maji ya chini, Bwana anaijaza sasa. Anajaza anga katika uumbaji wa siku ya tano. Anaumba ndege wote wanaeruka katika anga, na anaumba viumbe vyote vinavyokaa ndani ya samaki, wakina nyangumi, akina samaki na kadhalika, ambao uumbaji wa siku ya kwanza imekamilika katika uumbaji wa siku ya nne. Uumbaji wa siku ya pili inakamilika katika uumbaji wa siku ya tano. So Bwana anapofanya ndege wa angani na anayofanya samaki wa baharini, anafanya nini? Anawabarikia kwanza. Baada ya kuwabariki anasema sasa waende wakazane na kuongezeka, na kufanya nini? Na kujaza anga pamoja na bahari. Alafu uumbaji wa siku ya tatu ambayo lengo mama ilikuwa ni nchi kavu, inajazwa katika uumbaji wa siku ya tatu. Siku ya sita Mungu anasema nchi na izae, viumbe vyote viendao juu ya nchi. Kwa nini juu ya nchi? Kwa jinsi yake. Sasa Mungu anaumba wanyama wa kufugwa kwa jinsi yake, wanyama wa porini kwa jinsi yake, na wadudu wanaetambaa juu ya nchi kwa jinsi yake. Alafu Mungu sasa anawaita nafsi ya utatu mtakatifu ili wakamilishe kazi ya uumbaji kwa kumfanya mwanadamu kwa mfano wao na sura yao. Anasema tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu. Hebu mtazame aliyekaa pembeni mwako, mwambie wewe ni mfano na sura ya Mungu, ama wewe ni mfano na sura ya shetani?
maana mpinzani wa Mungu amekuwa ni shetani. Kama wewe si mfano wa Mungu, wewe ni mfano wa shetani. Kuna watu ambao ni mfano wa shetani. Angalia macho yake. Je, macho yake yanazunguka kama ya nyoka ama macho yake yametulia tulia? Mwambie wewe ni mfano na sura ya Mungu ama wewe ni mfano na sura ya joka? Wewe ni mfano wa sura ya Mungu ama mfano wa sura ya ibilisi? Wewe ni mfano na sura ya Mungu ama wewe ni mfano na sura ya shetani na wakala wake? Sema ninakataa kuwa sura na mfano wa adui shetani. Ninakataa kuwa mfano na sura ya shetani na wakala wake. Ninarudi kuwa sura na mfano wa Mungu kwenye akili yangu, kwenye mikono yangu, kwenye hatua zangu, kwenye muonekano wangu. Niwe sura na mfano wa Mungu Baba na Utatu Mtakatifu. Ninakuwa sura na mfano ya Utatu Mtakatifu waliyefanya kazi njema ya kuumba dunia na vyote vijazavyo. Nami niwe muumbaji, niumbe kwenye biashara, niumbe kwenye utendaji wa kazi, niumbe kwenye ujenzi ufalme wa Mungu, niumbe kwenye maisha yangu, niumbe kwenye maisha ya watu wengine. Na katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Mbona sasa takatifu wa Bwana, hiko ndivyo uumbaji ulivyokuwa. Lakini sasa, baada ya uumbaji, kumbuka ya kuwa Roho Mtakatifu ama Roho wa Bwana, baada ya uumbaji hakubakia ametulia juu ya uso wa bahari ama makusanyiko ya maji. Aliondoka, baada ya uumbaji wakaondoka. Walipoondoka, ile giza ikaamua sasa iache kutenda kazi. Ndiyo maana sasa ukienda kwenye Mwanzo sura ya pili, unaona Mungu anapanda kwenye bustani ya Eden upande wa mashariki. Anapopanda mimea ama anapopanda miti, hatimaye anamchukua mwanadamu, anamweka ili atunze ile bustani. Lakini Mungu akimwambia ale katika matunda ya mti yote kasoro ya mema na mabaya. Lakini kumbuka watakatifu wa Bwana ya kuwa shetani ndio aliyepanda ule mti wa mema na mabaya ili afanye nini? Aondoe mapenzi ya Mungu katika mioyo ya watu aliyewaumba kwa mfano na sura yake. Aondoe ushirika kati ya mwanadamu na Mungu. Ndio maana shetani anafanya kazi ya kukutoa kwenye kuwa mfano na sura ya Mungu, kukutoa kuwa mapenzi ya Mungu Baba. Ndio maana nasema hivi, kuanzia leo sema ninakataa kushiriki matunda ya mema na mabaya katika jina la Yesu. Mawazo yangu yasitumie akili yangu. Mawazo na akili yangu imtegemee Roho Mtakatifu, imtegemee Bwana katika jina la Yesu. Kama Kristo alivyomtegemea baba yake, alitenda yote aliyoona baba yake akitenda. Alisema yote aliyesikia baba yake akisema. Sasa watakatifu wa Bwana nisikilize, wanasayansi wametudanganya sana. Ndio maana mtoto anayesoma soma science wajibu kwa majibu wanayetaka ili upite mtihani. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Ukisoma kwa mujibu wa Biblia Mwanzo sura ya kwanza, inasema ya kuwa mianga iliumbwa katika sehemu ya dunia. Sehemu ya dunia ilikuwa ni anga, makusanyiko ya maji pamoja na nchi kavu. Sasa anga, Mungu katika uumbaji wa siku ya nne anasema paonekane mianga katikati ya anga, paonekane mianga katika sehemu ya dunia. Sasa kama mianga ilifanywa katika sehemu ya dunia, inakuwaje leo hii tunaambiwa ya kuwa jua na mwezi eti dunia inazunguka jua, eti sisi hatuwezi kudondoka kwa sababu ya force of gravitational pull? Nasema hivi, ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 10, Yoshua anapambana na wale wafalme 10. Yoshua anasemaje? Bwana anasema jua na isimame, mwezi na ifanye nini? Na isimame ili apate kupiga, ili apate kupiga nini? Maadui zake. Akapiga maadui zake mpaka akamaliza. Hiyo ina maana ya
kuwa mwezi ndiye inayozunguka dunia, jua ndiye inayozunguka dunia. Na kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, mianga iliumbwa katika anga, mianga iliumbika katika anga. Sio kinachofanyika watakatifu wa Bwana, ni shetani ameleta upotofu. Maana wanayefundisha Biblia, wanasoma Biblia, lakini wameshindwa kuambia wasayansi ya kuwa waache mabaya wanayefanya, waache mabaya wanayefanya. Wasayansi wamekuwa wanampinga Mungu, ndio maana wengine wanatengeneza na magonjwa. Magonjwa mengine yametengenezwa, yametengenezwa kwenye maabara. Mbaya sana, mbaya. Kuna vitu vingine ukijiuliza, eti sijui kuna umbu fulani analeta ugonjwa fulani, yuko Marekani, huyu umbu anasafirije mpaka kufika hapa? Kapanda ndege, kaenda Uganda, kaenda Tanzania, kaenda Kenya, kaenda Somalia, ametokaje wengine kule kule Marekani? Nasema hivyo takatifu wa Bwana, anayepinga Mungu, anayetengeneza kitu kinachokwenda kinyume na mwili wa mwanadamu, anakwenda kinyume na hekalu la Mungu. Mungu atamtazama kwa jicho lake. Na kuanzia sasa, kila ugonjwa iliyetengenezwa kwenye maabara ya shetani na wakala wake, kwa mamlaka jina la Yesu, ninaamrisha isiteze maisha yao kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa iliyetengenezwa na shetani na wakala wake kupinga Mungu na kazi yake katika 2020, ninafunga magonjwa hayo yote. Nafunga akili ya kutengeneza magonjwa kwenye maabara. Nafunga akili ya kutengeneza magonjwa kwenye maabara ya kuzimu, kwenye maabara ya kishetani, kwenye maabara ya kichawi, kwenye maabara ya kiganga, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Kuna magonjwa mengine eti magonjwa haina tiba. Nasema hivyo takatifu wa Bwana, tumuogope Mungu. Mtu anatengeneza silaha ya kuangamiza mwanadamu wenzake, anatengeneza viumbu vya kutengeneza malaria. Huyu mtu ana mwanasayansi, anampinga Mungu, ampingi Mungu. Anazalisha umbu. Tena wanayetengeneza malaria. Jicho la Bwana liwaelekee kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana na iwe juu ya Yesu. Kwa mamlaka jina la Yesu. Njia zao na iwe batili kinyume na watakatifu wa Bwana kwa jina la Yesu. Watakatifu wa Bwana. Ni vizuri uelewe uumbaji. Unapoelewa uumbaji na anguko la mwanadamu ama uasi wa mwanadamu, Mungu anamwambia mwanadamu ule katikati ya bustani ya Eden mabaya usile, lakini matunda mengine yote kula. Hatimaye shetani anamdanganya mwanadamu, anakula katika matunda yale, anatenda dhambi ambayo ilimfukuza shetani mbinguni. Lakini sasa Mungu anaamua alete mpango mbadala. Mungu ni wajabu sana. Pale ambapo maadui zako walivyozuia njia zako, hapo ndipo Mungu alileta, alishaweka mpango mbadala. Sema ninapokea mpango mbadala kwa jina la Yesu. Mpango mbadala afya yangu kwa jina la Yesu. Napokea mpango mbadala wa kufanikiwa kwenye 2020 kwa jina la Yesu. Tayari. Hebu soma Mwanzo sura ya 3. Walivumilie, maana spidi lazima iwe kali. Saa nyingine tunatakiwa tuende safari ndefu. Unakwenda Mwanza kule, unaanza kulemba remba barabarani, utafika kesho kutwa. Ama unakwenda kule Kasulu, halafu nataka usipange gia zako inavyotakiwa, unapika, utafika baada ya wiki. Hebu twende. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu waliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, hati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala.
Wakafumbuliwa macho wote wawili wakajijua kuwa wa uchi. Maona sasa. Unaposoma sura ya pili unaona ya kuwa inaisha kwa kusema walikuwa uchi lakini hawakuona nini? Hawakuona haya. Lakini sasa hawakuwa na ile akili ama maarifa aliyetamania kutamanika iliyetoka kwenye ule mti wa mema na mabaya. Lakini sasa baada ya kula katika matunda kwa mti ule wa mema na mabaya tayari wanafunguliwa macho, wanakuwa na akili. Ndio maana watakatifu wa Bwana, mtoto mdogo au bado kama ni mdogo utamuona wageni wamekaa sebleni, katoka uchi pale sebleni anatembea wala hata ajali. Lakini mtoto huyu anapokuja tu kujua akili hii ya mti wa mema na mabaya, anaona wageni kule, anajificha nyuma kule. Mtoto wewe si mdogo wewe. Nasema hili ndipo ilipokuwa akili ya dunia ya mti ule uliyetamanika kwa ajili ya chakula, uliyetamanika kwa ajili ya maarifa. Ninaondoa maarifa ya mabaya yaliyekupesa kwenye mwaka huu, yabaki kwenye mwaka huu kwa jina la Yesu, yabaki kwenye mwaka huu kwa jina la Yesu. Unapokwenda kwenye mwaka mpya usiende na maarifa ya kutamanika ya mabaya katika jina la Yesu. Kuna wakati mwingine shetani amekuwekea mawazo mabaya. Kuna mtu mwingine mawazo anayewaza ndio mlango wa mabaya. Akikaa na waza, jamani mimi nateseka sana, sijui Mungu yuko wapi. Akishalia tu, kichwa kinaanza kumuma. Akishalia tu, kifua kimeshajaa. Nini? Baada ya kulia mabaya kede yameshamjaa. Nini? Tayari mawazo ya mabaya yanakuwa ni mlango. Sasa watakatifu wa Bwana, tunaona ya kuwa Mungu ameshamuumba mwanadamu, lakini Mungu sasa ameshamkabidhi mwanadamu amsaidie kazi ya utawala. Tayari mwanadamu anadanganywa. Mwanadamu anadanganywa. Kuna visawishi vingi sana duniani hapa vinavyodanganya hata maaskofu. Kwa wakati huo ambao maaskofu wametoka, wachungaji wametoka, washirika wametoka, hata watu wengine wametoka katika njia inayotakiwa, ni wakati wa kuwa makini kabisa, kwa sababu yule yule nyoka roho yake imejaa dunia. Ndio maana njia hiyo ni nyembamba na wanaiona ni wachache, lakini njia iliye pana uwe makini nayo sana, maana ile maarifa ya kutamanika imejaza dunia sasa hivi, ndio inayetesa watu. Maana kama una roho ya Mungu, unafanya kazi ya Mungu, wanakutafutaje na mapesa? Wanakuinda kama mbwa anayewinda sungura. Oh, tufanye kazi na wewe Mungu. Mwambie mimi nafanya kazi na Roho Mtakatifu na Bwana Yesu. Sifanyi kazi na wewe unayetaka kuleta msaada kwangu. Hilo ni najisi. Jihadhari sana na vitu vya bure. Vitu vya biarere. Jihadhari na mtu anayekuja kwenye maisha yako kuwa yeye ni mdhamini. Yeye ni mwezeshaji. Kuna wawezeshaji wanayetoka kwa shetani. Atawezesha mpaka afya yako na iwe mgogoro. Atawezesha na viungo vyako mpaka vikose nguvu. Ulipokutana na mtu mwingine ndipo ulipoanza kusikia unaishiwa nguvu wewe. Ulipokutana na dada fulani ndipo uliposikia maisha yako yanabadilika wewe. Usifanye jambo lolote pasipo kuomba. Kwa nini mimi nakwenda kwa kila mtu na kuomba? Maombi siye kubatisha. Baba nakutukuza kwa ajili ya kunilinda mwaka huu. Na Baba nataka nitoke niende kijijini Baba. Kama kuna mabaya Bwana, Baba wa rehema nionyeshe. Unaomba wiki moja kabla. Kinachofuata ni nini? Aliyetakiwa kukupa nauli anagairi kukupa nauli. Safari imebuma. Baadaye unawaambia wazazi wako, Bwana mimi siji maana nimekosa hela. Wanaanza kuangaika, Bwana tulishaandaa ng'ombe huko kwa kuchinjwa, lazima uje unaambie jemeni ng'ombe. Simule tu ng'ombe, nije tu kwa sababu panda hata kama ni mlori uje ule ng'ombe. Ng'ombe huyo ukiambia jemeni achinje, mimi nasema hatuwezi kuchinja ile ng'ombe bila wewe kuwepo. Maana sasa ng'ombe yupo bana chinjwa wewe kiwepo. Sasa hivi anajua akisema kabisa ni ng'ombe ama ni mbuzi ya kafara, walie wanayekwenda kwenye makanisa kilokole watakataa. Wanakuambia, Bwana tumeamua kuwa tufurahie tu sikukuu. Mzee anasema nichinje mbuzi wangu. Mbuzi mwenyewe anachinjwaje? Anafungwa mdomo asili anavuchinjwa. Anachomwa na kisu kwenye shingo. Unakula ukija huku umejawa na mashetani.
maana umeunganika kwenye viti vyao vya mabaenzi ya mabaya. Sema nakataa. Nakataa. Mpango wa familia yangu na ukoo wangu ya kufanya matambiko pasipo mimi kujua na kunishirikisha kuchukua fedha zangu na kufanya nao matambiko na yatakaza fedha yangu. Anayefanya matambiko iwe ya kwake yeye na wanayemfuata washirika wake. Mimi ni ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Kuanzia sasa sina chochote kinachohusiana na mambo ya matambiko wanayekwenda kutambika mwisho wa mwaka na kutaja jina langu. Jina langu lisitajwe kwenye vinywa vyao, vinywa vyangu visitajwe kwenye madhabahu zao ya mabaya, ya mabaya. Damu inayokwenda kumwagwa kwenye madhabahu ya ukoo, kwenye madhabahu ya familia, ili mimi niendelee kuwa na kiu ya mabaya. Wanayemwaga pombe kwenye ile madhabahu, wanayemwaga pombe kwenye migomba, wanayemwaga pombe kwenye kaburi, wanayepika vyakula vya matambiko na kuwapa watu na kunuizia jina langu, ninafuta jina langu kwao kwa jina la Yesu. Ninakodoa jina langu na familia yangu katika mabaya yao kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa jina langu likatae kutajwa katika mabaya yao. Ninajitoa kwenye mabaya yao watakayofanya kwenye mwaka huu, isiniguse kwenye 2020. Na ninakwenda na mafanikio yangu katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme imekuwa. Wajanja wale wanakwambia wajua tunayo huko kashereka dogo dogo tule Christmas pamoja, unasema si unasema basi tunakwambia hebu turushie tu kitu kidogo, tuma kwenye boda na wewe mwepesi mwepesi kwenye boda chwi sekunde umesha yani fedha imesha paa imeshafika kwetu mlimani kule. Ajabu marushapo marushapo laki na nusu wanasema sasa hivi bei ya busi imepanda sana. Busi si mbuzi, busi imepanda 150, maana kila mtu anataka mbuzi. Umetoa hela yako, umeunganisha na hela zao, umeshiriki. Wajanja wale wanakamata waje walokole, tutumie tu bwana kitu kidogo tuweke soda. Unahakika wataweka soda? Wanakunywa soda wale, paka mtoto mdogo pale anakunywa pombe, paka mtoto mchanga anakunywa pombe pale. So wanakuambia soda, wanajua wewe wakisema soda wamekupiga chenga. Omba Mungu kabla hujawatumia hela, maana saa nyingine hela yako inanunua kondoo, inanunua kondoo anayekwenda kunyongwa katika kaburi. Kama kuna hela yako uliyetuma ikaende kafanya mabaya na ikaleta laana kwako, ninaibatilisha na kuondoa laana kwa damu ya Yesu. Naondoa laana yako kwa damu ya Yesu. Naondoa laana ya familia yako kwa jina la Yesu. Ile damu ya Yesu iliyotoka kichwani mwake alipowekewa taji ya mimba ni damu inayoondoa laana zote. Ninanyamazisha kila laana kwenye uzao wa tumbo lako, kwenye tumbo lako, kwenye afya yako, kwenye uzao wako, kwenye nyumba yako, kwenye mkono wako, kwenye hatua zako. Kila laana iliyotoka kwenye ukoo wa baba ama ukoo wa mume, ukoo wa mke, ninanyamazisha kwa jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme imenyamaza. Bila shaka hiyo imenyamaza. Sasa tatizo Bwana Mungu alipoumba mwanadamu, mwanadamu akaasi. Kumbuka ya kuwa mwanadamu alikuwa nani? Watakatifu wa Bwana, kama nilivyokuambia, dunia ni muhimu na ni kubwa kuliko jua. Dunia iliumbwa kwanza na jua na mwezi iliumbwa kwenye sehemu ya dunia. Lakini wewe je, sema na mimi ni sehemu ya dunia. Na mimi ni sehemu ya dunia. Kama dunia ni kubwa kubwa na ina umuhimu kuliko jua na mwezi, basi wewe ni mkuu. Kwa sababu Mungu alimfanyaje mwanadamu? Hebu soma sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tano uone, alafu tuombe ili ujue kabisa leo mambo yanayohusiana na jua yatoke, mwezi yatoke, mwezi na jua itoke.
Basi mbingu na nchi zilimalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu aliona sasa siku ile Bwana Mungu. So sura ya pili nilikwambia kwa ni ufafanuzi wa sura ya kwanza. Ni maana ukisoma sura ya kwanza pasipo kuendelea na kusoma sura ya pili uweze kuelewa sura ya kwanza. Ndio maana inakurefer kwa siku ile Bwana Mungu alivyoumba. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa bondeni bado wala mboga ya bondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajanyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi ukatia maji juu ya uso. Nchi ilikuwa kavu, maana mvua ilikuwa inyesha juu ya uso wa dunia. Sasa ukungu ukapanda, na maana maji yakapanda kutoka chini ya chimichimi ikatia nchi nini, maji ikalawanika ikafanyika udongo. Umeona mlaini kama mpinyanze. Hatimaye sasa Mungu anautua udongo anakufanya wewe. Kumbe wewe ni sehemu ya dunia. Kama ni sehemu ya dunia, mbona majini yanayotoka kwenye mwezi, wakina malkia wa mbingu mbona wanakutesa? Wakina wale wanayetoka kwenye jua mbona wanakutesa? Leo mimi na wao ndio basi, maana kama mimi ni sehemu ya dunia, nataka nirudi kwenye asili. Nione anayetaka kurudi kwenye asili akisema amen. Amen. Mbona kumbe mimi ni sehemu ya dunia? Ndio maana kuna baadhi ya madini ambayo kwenye mwili wangu shetani anayaondoa. Kama mimi ni ardhi, mimi na madini yote, mimi ninayo dhahabu bila shaka. Kwenye mkono yangu dhahabu imepo pesa. Kwenye mwili wangu nina madini ya chuma. Kwenye mwili wangu nina madini yote, maana mimi ni sehemu ya ardhi. Kama ni sehemu ya ardhi, je, mti hawapandi kwako mti? Miwa hawajapanda kwako. Papaya haijapandwa kwako. Kumbe inawezekana wanayetutesa na wakulima wa mabaya. Kumbe huyu bwana mkuze kibagoyo ni mkulima wa mabaya. Analima lakini si avune mema, avune mabaya kwako. Kuna wakati mwingine nasikia vitu vinakutemeaje? Wadudu wale wanajana kwenye mimea fulani. Unajuaje kama mmea ile imepandwa kwako? Kuna mtu mwingine anatembea. Anatembea tena. Inawezekana wale wadudu, mwingine anang'atwa. Chengine wewe wamepanda maua kwako. Wale nyuki wa kiroho wanaonaje maua mazuri yenye yanukato mazuri wanatoa kwa kuna sketi vinakungatangata. Saingine ni inzi wa ulimwengu wa kiroho. Tunamalizana nao, hatumalizani nao. Nani hajawahi kusikia tu yani anamwashwa anangatwa lakini haoni vitu, anatembea na vitu. Masa mchungaji anasema kabisa nyoka inamtembea. Wamepanda nyasi kwa hapa, nyoka anatelezaje kwenye nyasi iliyopandwa hapa? Kwa si udongo? Hebu soma. Niliposema hivyo mtu mmoja amesikia vibaya. Amesikia mshtuko. Tulia. Tuliza boli. Tunafanya msako sasa. Nilisema Jumatano, Roho Mtakatifu alisema kupitia mimi akua. Tutaomba sana Ijumaa na Jumaa. Nani alikuwepo Ijumaa? Tuliomba, tukuomba. Tuliomba. Hebu bado. Usidhani kama tumeshaomba. Tunataka tuombe. Hebu soma hapo. Ukungu ukapanda katika nchi ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bila shaka akafanywa mtu kwa mavumbi ya ardhi. Wewe ni mavumbi ya ardhi. Sema mimi. Mimi ni mavumbi. Ya ardhi. Kama ni mavumbi ya ardhi, basi athari yake watakatifu wa Bwana ni nini? Inawezekana mwingine akafanya nini? Tuna wakati mwingine
kuna shetani wa shetani wa kuchimba madini. Ndio maana kuna watu wengine wanatoa watu kafara ili madini, ili migodi iteme. Kuna wakati mwingine wewe ni udongo ambayo umebeba madini. So nyota yako inatakiwa sana kwenye habari za madini. Wanakuchungulia wanasema na madini ya dhahabu huyo. Tumkatilie mbali hili madini yetu. So mgodi wetu uteme. Wapo wachimbaji wa migodi ambayo wengine wako kwenye mwili wako. Wengine wako busy wanachimba mwili wako kiroho. Wanapataje madini mengi? Umejua kuna wakati mwingine unasikia kama mtu analima mwili wako na jembe. Kuna wakati mwingine mtu ananikata na upanga. Ayoi. Na uwe. Jamani, na nini? Mbona ujira? Yani anasikia mtu anamkata na panga. Wachomaji wa mkaa wa ulimwengu wa kiroho wako busy kwenye mwili wako. Wewe si udongo. Magonjwa yote asili yake nini? Kuna magonjwa mengine ambayo ukipimwa hayaonekani. Shetani na wakala wake wanatenda kazi kwenye mwili wako. Mimi nasema hivi. Mimi nataka waliye kuwa wanafanya kazi kwenye mwili wangu watoke. Wewe je? Watoke. Wewe je? Watoke. Wewe je? Watoke. Kwenye watoto wako? Watoke. Kwenye taifa letu? Watoke. Kwenye ndugu zetu? Watoke. Mungu anafanya nini? Sema Mungu anatazama. Mtu mmoja anayesimama na neno lake ili apate kulitimiza. Basi sasa mnatakiwa usimame kwa ajili ya ndugu zako na mimi kwa ajili ya ndugu zangu. Sisi kumbe ni ardhi. Sisi kumbe ni migodi. Sisi kumbe ni mapori ya kukata mkaa. Sisi kumbe ni udongo wa chemichemi ambao wengine wamepanda nini? Mchele, mpunga. Sema Baba. Katika jina la Yesu. Bwana, ukafanya dunia katika siku tatu. Ukafanya nuru. Ukafanya anga. Ukafanya nchi kavu. Siku ya nne ukakamilisha uumbaji kwa siku ya kwanza. Siku ya tano ikakamilisha uumbaji kwa siku ya pili. Siku ya sita uumbaji kwa siku ya tatu. Bwana, mimi ni mavumbi ya udongo. Baada ya maji kutoka chini na kulawanisha mavumbi ya udongo, ukachukua mavumbi ukanifanya mimi. Inawezekana Bwana. Shetani mkulima mwovu ametumia mwili wangu na nyota yangu kwa sababu ya kulima, kwa sababu ya kulima mpunga, kwa sababu ya kulima mazao tofauti tofauti. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, inawezekana. Wadudu wanaetembea kwenye mwili wangu wanafata mazao yaliyopandwa kiroho kwenye mwili wangu. Inawezekana. Miti imepandwa kwenye mwili wangu. Inawezekana. Mimea imepandwa kwenye mwili wangu. Inawezekana. Nyoka wananitembea, maana inawezekana. Nyasi imepandwa kwenye mwili wangu. Inawezekana. Mwili wangu imebeba madini yenye thamani. Inawezekana. Mimi ni ardhi iliyebeba madini ya dhahabu. Na Baba wa rehema, panapopimwa na kuonekana na dhahabu, wataalam wachimbaji wa madini huanza kuchimba madini. Inawezekana. Huruhu kwenye mwili wangu ni wachimbaji wa madini wa kichawi wanaechimba kwenye nyota yangu ili wapate madini katika ulimwengu wa kiroho. Inawezekana. Wanatoa mawe kwenye mwili wangu. Inawezekana. Wanatoa vitu muhimu kwenye mwili wangu kwa mamlaka.
la Yesu ninarudi kama ardhi iliyofanywa katika siku ya tatu ya uumbaji na jinsi mianga ilipofanywa katika anga. Mimi ni sehemu ya dunia, mimi ni sehemu ya ardhi. Katika anga langu ninaamrisha kila jua, mwezi na nyota inayenizunguka inizunguke kwa usalama. Ewe mwezi, jua na nyota, munizunguke na kuzuia mabaya. Na kuanzia sasa ninafuatilia jua la mabaya inayowaka na kuzunguka maisha yangu na kuzunguka maisha familia yangu. Ninaamrisha kila jua ya magonjwa, jua ya mapando ya kichawi, jua ya maagano, jua ya balaa, jua ya nuksi, kwa mamlaka jina la Yesu ninaamrisha jua izunguke kwa jina la Yesu. Sio mimi ambao nawakilisha dunia kuzunguka jua, kwa jina la Yesu. Jinsi Yoshua alivyosimamisha jua na mwezi akapiga maadui zake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwezi wa mabaya, mwezi wa mabaya, nyota ya mabaya, nyota ya mabaya kwenye maisha yangu, jua la mabaya ili maisha yangu inayetesa familia, iachie familia kwa jina la Yesu, iachie ukoo kwa jina la Yesu, iachie biashara kwa jina la Yesu, iachie kazi kwa jina la Yesu, iachie uzao wako kwa jina la Yesu, iachie kwa jina la Yesu, iachie 2020 kwa jina la Yesu, iachie 2020 kwa damu ya Yesu. Ninaondoa jua, ninaondoa mwezi na nyota ya mabaya kwenye anga lango. Ninaondoa mabaya yote kwenye anga lango. Mimea yote iliyoota pango katika ulimwengu wa kiroho ninayaondoa kwa jina la Yesu. Na mema na mabaya iliyepandwa kwangu na adui shetani na wakala wake waniachie kwa jina la Yesu. Na kila mti ukatwe kwa neno la Mungu, maana ni upanga mkali ukatao kuwili na kata mazao yote, mimea yote kwenye mwili wangu na ndugu zangu wote kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa nirudi kuwa ardhi yenye madini inayostahili kuwepo kwangu na kuishi miaka mingi pasipo kupungukiwa na aina yoyote ya madini kwa jina la Yesu. Nami natukuza jina lako Bwana, maana wewe ni mtakatifu, mtakatifu, na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Pigia Bwana makofi makubwa. Basi endelea kidogo ili niunganishe na kutaka kuunganisha nipate kwenda. Ulikuwa katika sura ya 3. Enda kwenye mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa mtu wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mtu kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mmeo naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua wao uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Bila shaka kuanzia sasa usikie sauti ya Mungu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa usikie sauti ya Mungu kwenye biashara yako kwa jina la Yesu. Usikie sauti ya Mungu kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Tusikie sauti ya Mungu kwenye taifa letu kwa jina la Yesu. Tusikie sauti ya Mungu kwenye mwaka 2020 kwa jina la Yesu. Ehe. Adamu na mkeo wakajificha kati ya miti ya bustanini Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa huu uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote wa mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Bila shaka umeona sasa. Ataweka uadui kati ya mwanamke na nyoka. Uadui
kati ya mwanamke na nyoka. Uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Hapo kuna mambo mawili. Bila shaka huwa tunaangalia uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Lakini inaanzia, hebu rudia kipengele hicho. Ni uadui kati yake mwanamke na nyoka, na uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. So kumbuka, uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anatufanya sisi tuwe uzao wa mwanamke. Maana kikanisa ni mwanamke, sisi tunakuwa ni watoto wa kanisa ambao ni mwanamke. Tunafanyika kuwa watoto wa uzao wa mwanamke. Sema kuanzia sasa, natoka kwenye familia yangu, naenda kuwa uzao wa mwanamke. Kama Kristo alivyokuwa uzao wa mwanamke, napokea mamlaka ya uzao wa mwanamke kumponda kichwa uzao wa nyoka. Naponda kichwa uzao wa nyoka, navaa mamlaka ya kuponda kila kichwa ya uzao wa mwanamke katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Mbona aha, kumbe uzao wa mwanamke anashinda, anaponda kichwa. Mwanamke ambayo ni Bikira Maria, bila shaka ni mfano wa kanisa, ambao kanisa inawakilisha mwanamke. So mimi ni uzao wa kanisa, wewe ni uzao wa kanisa. Katika upambanaji na nguvu ya uzao wa nyoka, lazima tuwe katika nguvu ya uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke lazima tuivae ili tupate kushinda uzao wa nyoka. Sema ninavaa mamlaka ya kuwa uzao wa mwanamke kupitia kumpokea Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimezaliwa mara ya pili, nimefanyika kuwa uzao wa mwanamke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavaa mamlaka ya kuwa uzao wa mwanamke, na kuanzia sasa kila uzao wa nyoka mahala popote ponda kichwa kwa jina la Yesu. Ninamponda kichwa kwa damu ya Yesu. Hebu pigia Bwana makofi makubwa. Hii mpya. Kumbe uadui kati ya mwanamke na nyoka, alafu kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Hebu soma tena kwa jina la Yesu. Na Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko na wanyama wote kwa msituni. Kwa tumbo utakwenda na magumu utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Ataweka uadui kati ya huyu nyoka na mwanamke. Hapo mimi leo ndio nimepata. Nimesoma Biblia miaka yote. Leo ndio nimepata hiyo. Hapa hebu pigia Bwana makofi makubwa. Usijue kama kuna maneno mawili hapo. Sijua kama kuna mawili hapo. Nione aliyekuwa anajua kama kuna mawili hapo. Mimi hiyo ni mpya kwangu. Amen. Leo ndio ninaona kuwa nitaweka uadui kati yako na mwanamke. Alafu kati ya uzao wako. Kumbe kuna maeneo mawili. Kuna nyoka mwenyewe, alafu kuna uzao wa nani? Wa nyoka. Kuna mwanamke, alafu kuna uzao wa mwanamke. Unavompiga mizimu ya ukoo wa baba yako, bila shaka yule yuko kwenye ngazi gani? Yule yuko kwenye ngazi ya nyoka. Unavompiga huyu anayekulogaloga, unampigaje? Unaweza kawa unampiga, kumbe yeye si hata nyoka. Yeye ni uzao wa nani? Endelea kusoma. Mimi napata burudani ndani ya moyo wangu. Nisikie haleluya. Haleluya. Ehe. Na kati ya uzao wako na uzao wake, wewe utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Bila shaka. Ishi hapo. Sasa watakatifu wa Bwana. Uzao kwa mwanamke. Uzao kwa mwanamke. Ni mtu aliyezaliwa. Aliyezaliwa pasipo mwanamke na mwanaume kukutana. Mtu pekee aliyezaliwa pasipo mwanamke na mwanaume kukutana anaitwa nani?
anaitwa Yesu. Anaitwa nani? Yesu. Anaitwa Yesu. Lakini je, Yesu ni nani? Yesu ni jina ambayo ilitajwa kabla ajazaliwa Yesu. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 15. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 15, tusome twende uone ya kuwa maana ya jina Yesu ni nani. Tumeona ya kuwa uzao wa mwanamke huyo alikuwa ni nani? Ni Yesu. Hebu twende. Ehe. Soma Mathayo sura ya kwanza mstari wa 15 kuendelea. Eliudi akamzaa Eleazari, Eleazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumeo Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Endelea. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Na tangu ule uhamisho wa Babeli hata kuzaliwa Kristo ni vizazi 14. Endelea. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu kabla hajakaribiana alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu mumewe kwa vile alivyokuwa mtu wa haki asitaki kumwaibisha aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema. Malaika wa Bwana akamtokea katika nini? Ndoto. Malaika kutokea kwenye ndoto kwa jina la Yesu. Amen. Sasa wewe unapokuziaga ndoto zako, malaika amekutokea, ujumbe utakufikia kweli? Ujumbe utakufikia. Wewe ndio Yusufu sasa. Unaletewa taarifa. Na taarifa ilikuwa inahusu mahusiano ya Yusufu. Hata sasa hivi kuna mahusiano. Ni mara ngapi Mungu ametuma malaika ama mjumbe kutoka kwake kuhusu eneo lako la mahusiano? Lakini kwa sababu ulikuwa unapuuzia ndoto, kuanzia sasa usipuuzie ndoto zako kwa jina la Yesu. Amen. Kuanzia sasa uchukulie ndoto zako kwa umuhimu kwa jina la Yesu. Amen. Hebu twende. Akisema Yusufu mwana wa Daudi, usiofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Mara ya kwanza inatajwa jina la Yesu mstari ngapi? Sura ya kwanza, sura ya kwanza kitabu cha Mathayo mstari ngapi? Mstari wa 20 tunapata mara ya kwanza jina Yesu. Je, Yesu bila shaka anapotajwa mara ya kwanza, hebu malizia mstari huo. Soma hiyo mstari wa 20 usikie. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, kwa maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, na utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Maana yeye ndiye atakayefanya nini? Atakayeokoa watu wake. Atakayeokoa watu wa Mungu. So maana ya jina la Yesu ni Bwana afanyao nini? Bwana aokoae. Jina la Yesu, maana Yesu ni Bwana aokoae. Lakini Bwana aokoae hiyo ni katika nini? Hiyo ni katika Yesu, ni katika lugha ya iliandikwa Agano Jipya ambayo ni lugha ya Kiunani. Lakini kwenye Agano la Kale, neno Yesu ina maana Yoshua. Neno Yesu ina maana nini? Yoshua, ambayo mwanzo alikuwa anaitwa nani? Hoshea. Alikuwa anaitwa Hoshea, lakini Musa akabadilisha jina la Hoshea akamuita nani? Akamuita Joshua. Nisikie amina kubwa. Sasa Agano la Kale. Agano la Kale Wayahudi wao hamuiti Yesu Yesu. Wanamuita Yesu nani? Hoshea ama Yoshua. Hoshea ama Yoshua. Yoshua ambao maana yake ni nini? Bwana afanyao nini? Bwana aokoae. Sasa watakatifu wa Bwana, Mungu baada ya kufanya uumbaji na baada ya dunia kuingiwa na dhambi na Mungu kupitisha hukumu yake kupitia gharika, Mungu aliamua atengeneze taifa moja ambayo angejifunua katika hiyo taifa. Kisha hiyo taifa ingekuja kuwa ni makwani,
kuwa ni taifa teule, kuwa ni uzao mtakatifu, ili sasa Bwana awatume wafanye kufanya kazi ya ukuhani. Lakini taifa la Israeli wakamkataa Mungu, wakavunja agano kati yao na Mungu. Lakini sasa jina la watawala, viongozi wa Israeli, makuhani, manabii pamoja na wafalme walikuwa wanaitwaje? Walikuwa wanaitwa Masihi. Walikuwa wanaitwa nani? Masihi. Maana ya Masihi ni nini? Maana ya Masihi Kiebrania, Mahisi ni neno la Kiebrania ambayo inajulikana kama Masiake. Masiake. M-A-S-H-I-A-C-H. Masiake. Masiake, hiyo ndiyo asili ya neno Masihi. Lakini kumbuka Masihi, maana yake ikiwa ni mpako wa mafuta. Ina maana wale viongozi wa Israeli ama Wayahudi walikuwa wanatiwa mafuta. Makuhani walikuwa wanatiwa mafuta. Makuhani, manabii nao walikuwa wanapakwa mafuta. Wafalme nao walikuwa wanapakwa mafuta. So walikuwa wanaitwa pakwa mafuta wa nani? Wa Bwana. Lakini wakiwa ni viongozi wa nani? Viongozi wa taifa la Israeli. Taifa la Israeli, Mungu akiwa ameichagua na kumfanya kuwa kama mzaliwa wa kwanza, ambayo mzaliwa wa kwanza kwake ilitakiwa awe ni mbegu ya kupandwa katika mataifa ili Mungu awe na mataifa mengi. Lakini taifa la Israeli walivyovunja agano na Mungu, wakakataa kuwaendea mataifa. Ndio maana wakaishia kumkumbatia Mungu kama wa kwao. Ndio maana manabii kama akina Yona walikataa kupeleka injili katika mataifa mengine. Walikataa kupeleka jumbe ya Mungu katika mataifa mengine, wakiwa na imani ya kuwa Mungu alikuwa wa kwao. Mungu si kwa ajili ya wanagizo kuto. Mungu ni kwa ajili ya mataifa yote. Mungu ni kwa ajili ya mlevi. Mungu ni kwa ajili ya mchawi. Mungu ni kwa ajili ya watenda mabaya wote. Maana Mungu hapendi kuona hata mtu mmoja akifanya nini? Akipotea. Baada ya kufanya nini? Akifikia toba ya kweli. Akifikia toba ya kweli. Sasa hebu soma. Usome Samueli wa kwanza. Soma sura ya pili mstari wa 10. Nasoma tu kwa uchache, lakini nakusomea siku ya tarehe 25 mengi tu. Nataka nikudhihirishia kuwa wale wapakwa mafuta wa taifa la Israeli, viongozi, nafasi yao wanakuja kuchukua Yesu Kristo, ambaye alikuja kuitwa mpakwa Masihi. Sasa hatimaye walipovunja agano wana wa Israeli, tayari viongozi wao wakashindwa, wakauawa, wakapelekwa utumwani. Walipotoka utumwani, wakawa sasa wametabiriwa na manabii na Torati ya kuwa atatokea nabii mwingine ambaye atakuwa mfano wa Musa. Atatokea mwingine atakaye kuwa mfano wa nani? Wa mfalme Daudi. Umeona sasa? Hapo ndipo sasa Mungu anakuja kutafuta mwanawe pekee, ambayo anampa jina ile ya Masihi, maana yake mpakwa mafuta. Ina maana akibeba kazi ya kuwa nabii mkuu, akibeba kazi ya kuwa kuhani mkuu wa Kimelkizedek, mfano wa Kimelkizedek, akibeba kazi ya kuwa mfalme mkuu. Nini? Ina maana viongozi wa taifa la Israeli walikuwa ni wapakwa mafuta wa Bwana, lakini walipomwacha Mungu, Mungu akachukua nafasi ama vio hivyo vyote tatu, akamtwika Yesu Kristo, ili Kristo awe ni kuhani mkuu, ili Kristo awe ni nabii mkuu, ili Kristo awe ni mfalme mkuu. Nasi maana tumempokea Kristo, tumefanyika kuwa manabii wakuu, tumefanyika kuwa makuhani wakuu, tumefanyika kuwa wafalme wakuu. Sema mimi ni nabii mkuu. Mimi ni nabii mkuu. Mimi ni mfalme mkuu. Mimi ni mfalme. Mimi ni kuhani mkuu. Mimi ni kuhani mkuu. Ni kweli? Amen. Ni kweli? Amen. Jinsi unapochechemea, jinsi ulivyoenda upande, sema ninakataa kwenda upande tena. Ninakataa kwenda upande tena. Mimi ni Masihi. Mimi ni Masihi. Mimi ni mpakwa mafuta ya Bwana. Mafuta ya Bwana yatiririke kichwani mwangu. Na mafuta kuvunja nira. Nira ya mabaya ivunjike kwa jina la Yesu. Nira ya balaa ivunjike kwa jina la Yesu. Nira ya magonjwa na mauti ivunjike kwa jina la Yesu. Amen. Hebu soma hapo ili uone ya kuwa
Viongozi wa Israeli waliitwa Masihi ama mapaka mafuta. Samweli wa kwanza sura ya pili mstari wa 10. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Anzia mstari wa kwanza. Soma mstari wa kwanza. Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu amshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu. Kwa kuwa Luka usome mstari wa 10, mtu ameshajua ya kwenda ongelea habari gani? Wimbo wa Hana, washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapigia radi, Bwana ataihukumu miisho ya dunia. Naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya Masihi wake. Soma, atatukuza pembe ya nini? Masihi wake. Masihi bila shaka ilikuwa inawakilisha nani? Ana alipokuwa anaimba hivyo. Ana alikuwa nyumbani mwa Bwana. Ana alikuwa anahudumiwa na nani? Alikuwa anahudumiwa na kuhani mkuu aliyeitwa nani? Eli. Alikuwa anahudumiwa na kuhani mkuu aliyekuwa anajulikana kama Eli. Hebu ruka usome, soma mtara, sura ya 12 mstari wa 3. Sura ya 12 mstari wa 3. Tumeona kuhani hapa akiitwa Masihi. Nami nipo hapa basi nishuhudie mbele ya Bwana na mbele ya Masihi wake, nalitoa ng'ombe wa nani au nalitoa punda wa nani? Umeona Samueli anatoa, anaongea na wana wa Israeli kabla hajaacha kazi ya unabii. Lakini umeona anasema mbele ya Masihi wa Bwana. Sauli alikuwa ameketi hapo mfalme, lakini akiitwa Masihi ama mpakwa mafuta. Sasa umeona ya kuwa wale viongozi wa nani? Viongozi wa taifa la Israeli waliitwa kama Masihi wa Bwana. Lakini kwa sababu walivunja agano na Mungu, Mungu asingewatumia tena. So Mungu akazimu kutoa nini? Kutoa mbegu kwao. Ndio maana sasa wakaanza kutabiriwa ya kuwa atatokea Masihi ambayo atapata kuwaokoa. Sasa hebu soma kwenye Danieli sura ya 9 mstari wa 25 na 26 ili uone kutabiri kwa Yesu Kristo ya kuwa atauawa, atakatiliwa mbali, ili uone ya kuwa Yesu Kristo ndio huyo Masihi. Danieli 9:25-26. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri na kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, utakuwa na majuma 7. Umeona katika majuma yale Danieli 70 ambayo nilifanya hesabu yake hapa, utaona ikitabiriwa habari za Masihi. Na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu. Watu wakuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo ukiwa umekwisha kusudiwa. Hapo kukatiliwa mbali kwa Masihi ilikuwa ni kifo cha Yesu Kristo. Hiyo ni katika mujibu wa majuma 70 tuliyefanya hesabu katika kitabu cha Danieli. Lakini umeona hiyo ni udhihirisho kuwa Yesu Kristo ndio Masihi waliyetarajia aje. Sasa nisikilize kitu kimoja. Kwenye Agano Jipya si rahisi sana kupata neno Masihi, lakini utapata maeneo machache. Lakini neno Masihi, nimekuambia ilikuwa neno la Kiebrania ambayo ilijulikana kama mpakwa mafuta wa Bwana. Lakini sasa neno la Kiunani, neno la Kiunani ambayo iko sawa na neno Masihi ni neno Kristo. Neno Kristo. So ukisema Masihi ina maana unasema Kristo, lakini katika lugha ya Kiebrania unaposema Kristo unasema mpakwa nani? Mpakwa mafuta wa Bwana. Sasa hebu soma kwenye Mathayo sura ya 4. Anzia mstari wa 10. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa
kumjudie Bwana Mungu wako mwabudu yeye peke yake. Ehe. Kisha Ibilisi akamwacha na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Ehe. Basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa alikwenda zake mpaka Galilaya. Ehe. Akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu. Mji ulioko pwani mipakani mwa Zabuloni na Naftali. Ili litimie neno lenenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya aliona ndugu wawili. Unaona sasa Yesu anaanza kuhubiri akiwaambia watu maana ufalme wa Mungu umefanya nini? Ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu anapoanza sasa kuanza kazi ya kuwarudisha Wayahudi ama Waisraeli kwa Mungu baada wao kuvunja agano, tayari Yesu alikuwa ndio Masihi waliyetarajia aje waokoe. Lakini Yesu alikuwa anakuja kutengeneza msingi kwa utukufu wake wa baadaye. Ina maana walikuwa wanajua kwa Yesu anakuja katika utukufu wake, anakuja kushinda mataifa aliyekuwa anawaonea. Lakini wakaishia kumwambia hosana hosana, wakati Yesu alikuja kuandaa misingi ya utukufu wa baadaye atakapokuja kusimika ule utawala wa Kidaudi katika miaka 1000. Lakini katika mwisho wa dhiki kuu ambao ni mwaka wa 7 wa dhiki kuu, sasa wanaendelea hatimaye wanamkataa Kristo. Wanapomkataa Kristo, hatimaye yeye anatolewa kwao, alafu anapewa wa mataifa. Ndio maana watakatifu wa Bwana nasema hivi, sisi tunayo muhimu sana katika kueneza injili ya Yesu Kristo. Wayahudi wengi sasa mpaka sasa hivi hawaamini Yesu kama ndio Masihi, hawaamini. Lakini kati ya kufungwa kwao, sisi tumepata neema ili nasi tupate kuwa taifa, sisi ambao hatukustahili kuwa ni taifa. Hebu soma Yohana sura ya kwanza mstari 41. Huyo akamwona kwanza Simeoni nduguye, ndugu yake mwenyewe akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Umeona sasa, Masihi maana yake nini? Kristo. Masihi maana yake nini? Kristo. Maana Masihi na Kristo ni neno naye ndani, ni maana mpaka mfuta. Lakini sasa wale wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wa kwanza alikuwa ni ndugu yake Petro pamoja na Yohana mwanafunzi aliyegemea kifua cha Yesu. Walikuwa ni wanafunzi wa nani? Walikuwa ni wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Lakini baada ya Yohana Mbatizaji kumwaonyesha kuwa tazameni mwana kondoo wa Pasaka wa Mungu aubebaye dhambi za ulimwengu, anaonyesha Yesu. Hatimaye wakamfuata Yesu. Wakamfuata Yesu, wakaenda naye, wakalala kule kwake Yesu. Hatimaye kesho sasa wale wakaondoka, walipoondoka wakaenda wanapomkuta Petro na wanamkuta na wanafunzi wake, wanaambia kwa tumemwona yule aliyetabiriwa Masihi, ambao nani? Ni maana yake ni Kristo. So hii inadhibitisha kuwa Masihi ni jina iliyotumika kwenye Agano la Kale kwa ajili ya kuwa makuhani wakuu, kwa ajili ya manabii, kwa ajili ya wafalme. So kumbuka ya kuwa viongozi wa Israeli walikuwa ni Masihi, lakini walishindwa kuongoza wa Israeli katika kutenda mema na kutangaza fadhili za Bwana. Hatimaye Mungu sasa anamtoa mbegu njema pale kwao, ambao ni Yesu Kristo, ambao yeye sasa anakidhi vigezo vya Masihi. Anakuwa kuhani mkuu, anakuwa nabii mkuu, anakuwa ni mfalme mkuu. Lakini kumbuka ya kuwa yeye sasa wanapomkatilia, wanapomuua sasa, inakuwa ni kupandwa kwa mbegu ambayo ni njema, alafu sasa Mungu sasa akavuna, sasa anavuna waumini wote wanafanyika kuwa ni wana wa Mungu. Amina mtakatifu wa Bwana. Hebu soma hiyo hiyo sura ya kwanza mstari wa 12 uone ya kuwa wote tuliyempokea Kristo Yesu tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiwa jina lake. Bila shaka tunaamini jina la Bwana, tumepokea kibali cha kufanyika kuwa wana wa Mungu. So kumbuka ya kuwa kama ni wana wa Mungu, Yesu ni mwana wa nani? Mungu. Ndio maana nakwambia hivi, tunayo mamlaka ya kuvaa uweza wa uzao wa mwanamke ili tupate kushika.
Tunafanyika kuwa wana wa Mungu kama Yesu. Kupokea Yesu inatupa kuwa wana wa Mungu. Kumpokea Yesu inatufanya tuwe ni uzao wa mwanamke. Maana gani? Sisi ni uzao wa kanisa. Ina maana mwanamke pasipo mwana bume, maana kanisa sasa hivi bado hajafunga harusi na bwana harusi, ambayo katika miaka saba ya dhiki kuu harusi ya mwana kondoo na bibi harusi yake itafungwa mbinguni. Ndio maana nasema hivi, mimi ni mwana, mimi ni uzao wa mwanamke. Sema mimi ni uzao wa mwanamke. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Tembea katikati yao kama uzao wa mwanamke kwa jina la Yesu. Amen. Tembea katikati yao kama mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Tazama wakuone kama uzao wa mwanamke kwa jina la Yesu. Amen. Wasikufikie, maana wataona uzao wa mwanamke, wataogopa ya kuwa watapondwa kichwa kwa jina la Yesu. Amen. Nasema hivyo takatifu Bwana. Kuna kitu ambacho ukitembea kwenye safari ndefu, hatimaye unakuja kwenda kwenye kujua ukweli. Na ukweli huo ndio ene kuweka huru. Kuanzia leo unapolala, uonekane kama uzao wa mwanamke kwa jina la Yesu. Amen. Leo unapotembea, wabaya wako wakuone kama uzao wa mwanamke kwa jina la Yesu. Amen. Hebu soma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari 36. Bila shaka Yesu Kristo ndiyo Masihi aliyetarajiwa. Ninataka ujue umuhimu wa Yesu Kristo. Ili ujue ya kuwa Jumatano tunao kila sababu ya kusherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake aliyeitwa ni Kristo ama Masihi. Kama ni Kristo ambayo ndio ametufanya tuwe wana wa Mungu, ametufanya kuwa uzao wa mwanamke. Hii ya uzao wa mwanamke inafiti vizuri sana. Kumbe uhasama ipo kati yetu. Sisi si na joka na uzao wa nyoka. Nitaweka uadui kati yako na mwanamke. Ina maana kati ya ufalme wa giza na ufalme wa Mungu, kati ya uzao wa nyoka ambao ni watawala wale wanaotenda kazi katika nguvu ya ibilisi, wale ambao ni maagent wa shetani, na sisi ambayo ni wana wa ufalme. Sisi ni uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Uadui kati yetu upo, mapambano kati yetu upo, lakini mapambano kati ya nyoka na mwanamke nao upe. Nisikie haleluya, haleluya. Nasema kwa ni vitu ambao Bwana anavyofunua anatuandaa kwa ajili ya 2020. Mimi sasa hivi natembea kama uzao wa mwanamke. Amina. Nasema naenda kulala sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uzao wa mwanamke unifunike, anayekuja kwenye ndoto asinione aone uzao wa mwanamke. Ukivaa uzao wa mwanamke, kila uzao wa nyoka nakimbia akimbii. Anakimbia kimbii. Asipokimbia kichwa chake kinafanywaje? Kikie Bwana makofi makubwa. Soma Matendo ya Mitume kabla sijafikia mwisho. Basi nyumba yote Israeli wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Aha! Mungu akafanya Yesu Kristo waliyemsulubisha kama akamfanya Bwana na nani? Na Kristo. Aha! Yesu Kristo ndio Bwana na Kristo, amefanywa na Mungu Bwana na Kristo ili sisi sasa tutokee kwake tuitwe wa Kristo. Maana mara ya kwanza katika Antiokio waumini wakaitwa wa Kristo. Sema mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo. Hujajua ukisema wewe ni Kristo, Mkristo. Nitakuletea andiko moja inayosema hivi. Kuna kuteseka kwa sababu ya kuwa Mkristo. Maana yake unanywea kikombe alichokinywea nani? Yesu. Kali mchungaji, yani mgongo huu unayenitesa hivi. Na nywea kikombe kile. We mgongo tu. Na tukapigiliwa msumari wewe. Kama vile msumari mtu wewe. Mwaka 2020. Dunia itasalimu amri kwa Bwana. Tukianzia na mji huu tutaipeleka kwa Yesu kwa jina la Yesu. Amen. Tukianzia na mtaa wako tutaipeleka kwa Yesu kwa jina la Yesu. Amen. Tukienenda kwa ndugu zako tutaipeleka kwa Yesu kwa jina la Yesu. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Takatifu Bwana. Yesu Kristo ndio Masihi aliyetarajiwa kuja na Wayahudi. Walimkataa. Ndio maana Petro
anawaambia katika sura ya pili, ni siku ya Pentecostal ambao wanafunzi walikuwa wameketi korofani. Msemaji mkuu alikuwa ni Petro, kiongozi wa kanisa. Ndio maana Petro ndiye aliyewaambia kuwa yule Yesu aliyemkataa na kumuua, Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo. So kinachofanyika nini? Kama Yesu Kristo ndio mpakwa mafuta, Yesu Kristo ndio kifo chake inatufanya sisi tupate kibali cha kufanyika kuwa watoto wa Mungu, tupate kibali cha kufanyika kuwa uzao wa mwanamke. Basi je, nikuulize, kuna umuhimu wa kusherekea Krismasi ama kuna umuhimu? Kuna umuhimu. Kwa sababu Krismasi tulianza kwa Roho Mtakatifu kutukumbusha ya kuwa mwezi wa 12 ndipo alipozaliwa Kristo. So tarehe 25 sherekea birthday ya Yesu Kristo, lakini azaliwe kwenye maisha yako ya kiroho kwa jina lake. Amen. Azaliwe kwenye nafsi yako kwa jina lake. Amen. Azaliwe kwenye maisha yako ya 2020 kwa jina la Yesu. Amen. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Anybody with a question before I pray? Nataka niombe. Nimekudhibitishia ya kuwa iko umuhimu kwa sisi kusherekea Krismasi, na tumerudi nyuma tukajiona uumbaji, tukaona Yesu Kristo moja kati ya Utatu Mtakatifu akishiriki katika uumbaji. Baada ya anguko ya mwanadamu, Mungu anaahidi uzao wa mwanamke, anaanza kufuatiliwa katika mwana wa ahadi ambao ni mtoto wa Ibrahimu, Isaka, ikienda moja kwa moja na kuja kutokea kwa Yesu Kristo. So Yesu Kristo ndiye Kristo ama ndiyo Masihi ambayo alichukua nafasi ya wana wa Israeli. So watakatifu wa Bwana, ilibidi Yesu Kristo afanye nini? Nimalize na ilibidi Yesu Kristo apitie changamoto na maisha waliyopitia wana wa Israeli. Ilibidi Yesu Kristo aende Misri, akae Misri, ili kama Mungu alivyomuita, alivyoita taifa la Israeli kutoka Misri, aite mwanaye kutoka wapi? Misri. Hebu soma Hosea sura ya 11. Hosea 11, kabla ya Luka na kusoma kwenye Mathayo sura ya 2 mstari wa 15, alafu nitaishia hapo na kuomba. Hosea 11 mstari wa kwanza. Tuliwahi kupitia kitabu cha Hosea. Ukiingia kwenye YouTube utakuta mpaka na maombi ya seminar na kitabu cha Hosea. YouTube inapatikana. Israeli alipokuwa mtoto nalikuwa nikimpenda, nikamuita mwanangu atoke Misri. Alimuita mwanae atoke Misri. Umeona sasa, akiwa mtoto. Ina maana Waisraeli walikuwa ni watoto wa Mungu. Ndio maana sasa wote waliompokea Kristo wamepewa uweza wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu? Amen. Vuka kwa jina la Yesu. Amen. Wewe ni mwana wa Mungu? Amen. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Amen. Wewe ni mwana wa Mungu? Amen. Vifungo vyote vinavyokutesa vifunguke kwa jina la Yesu. Amen. Unajua ukisema wewe ni mwana wa Mungu, si mchezo. Nimekuongezea nyingine leo, ujiite uzao wa mwanamke. Maana yake kanisa. Hebu soma andiko hilo kwenye Mathayo sura ya 2 mstari wa 15. Mathayo sura ya 2 mstari wa 15. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili timie neno lilonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema. Nabii Hosea sura ya 11, Kutoka Misri nalimuita mwanangu. Umeona sasa, ilibidi baada ya Waisraeli kumkataa Mungu. Mungu aliwaita kutoka Misri lakini bado ni wachanga. Wamjui. Walikuwa wachanga wa kiroho. So kumbuke ya kuwa Yesu Kristo akiwa amevaa mwili sasa, na baada ya kukaa Misri mpaka akafa, Herode aliyetaka kumuua, Mungu sasa anamuita mwanae kutoka Misri. Ndipo Yesu Kristo alipochukua nafasi ya Waisraeli kwa kufanyika kuwa ndio sasa nafasi ya mwana wa kwanza wa Mungu. Ndio maana sisi tunafanyika kuwa wana wa Mungu kwa sababu ya wana wa Mungu ambao ni wazaliwa wa kwanza, Israeli, kumuua Yesu Kristo, na katika kumuua kwake akapandwa akawa mbegu njema. Ndio maana tunapompokea Kristo Yesu kupitia wokovu, tunafanyika kuwa wana wa Mungu, tunafanyika kuwa uzao wa mwanamke. Pigia Bwana makofi makubwa. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu? Maneno hayo yakae moyoni mwako. Nasema
Ukisikia kifua kinabana, sema kabisa kuanzia sasa natoka kwenye kuwa uzao wa mwanaume na mwanamke, au uzao wa mwanaume narudi kwa uzao wa mwanamke kwa jina la Yesu. Utaona kabisa umepokea ufueni na umepokea uzima kwa jina la Yesu. Maana utakuwa umewalama chenga mbaya sana. Imeandikwa kwa nini Mungu anafunua maarifa hayo? Biblia inasema hivi. Hekima na maarifa ni silaha bora kuliko nini? Eti katika jina Yesu, navunja na kata, napiga bumping, napiga vichwa katika jina la Yesu. Unaweza kwamba baba kesho kutwa, lakini pepo linakuangalia tu. Lakini ukimwambia mwachie huyu, maana nimemfanya arudi kwa uzao wa mwanamke, pepo linakatika chini, cut inaondoka. Neno moja umetamka. Ndio maana maarifa na nini? Hekima na maarifa. Maarifa na hekima ya kujua neno la Mungu ni silaha bora kuliko maombi. Niliwahi kuitwa mahali nikakuta watu wamemwombea mtu siku tatu, pepo alijatoka, mtu ajala yuko kwenye hali hatari sana, anataka kufa. Watu wanamwombea, wanaondoka, wanakwenda malala, wanarudi, pepo haitoki. Nilipoenda niliona mambo ya ajabu. Imani yangu ilikuwa ndio bado naona nang'ang'ana na kuombea watu. Nilitamka andiko gani? Nilisema hivi. Andiko letu kwenye Maombolezo sura ya 3. Nani asemalo neno, nalo likatimia Bwana asipolisema? Nikasema, ninakuamrisha kuanzia sasa mwachie utoke. Akadondoka chini ti. Pepo likatoka, watu wakaanza kuniangalia. Wakasema, mbona tunamwombea tangu majuzi? Nikamwambia, hekima na maarifa ni silaha bora kuliko nini? Maombi. Si habari ya kumni, maana watu wengi wamejawa na maombi pasipo hekima na maarifa. Pasipo kusoma Biblia na Roho Mtakatifu kukufunulia mafunuo ya Bwana. Ndio maana acha habari za kuomba saa 6 mpaka saa 10. Unadhofika kwa sababu unahisi usingizi wewe. Lala wewe. Usiku ni wakati wa kulala, si wakati wa kupambana wewe. Umejua mchungaji nimeambiwa kwa kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Mimi niombe ndio wachai wanaruka, naona naruka ndani nini? Lenyu moja. Umejua nimeambiwa kwa saa 9 ndio nisilale niombe wewe. Anayekwambia hivyo analala huyo. Vita yetu si juu ya damu na nyama. Ehe, kono hapa nimeuona. Chipeta. Mchungaji, sasa mimi naomba kuuliza wale wanaokesha, kwa sababu kwamba kuna mkesha kanisani na inakuwaga usiku mpaka majira saa 10 afunda anaondoka. Wale wako wrong. Kwani Yesu alisema tukesha usiku mpaka asubuhi? Saa 1. Hamkuweza kukesha nami hata risali ngapi? Saa 1. Ukesha si kuomba usiku mkuta. Sasa wewe acha nikwambie. Kuna mtu mwingine anaumwa usiku, kila siku anakesha anaomba, lakini amepinda kama gari liyekata center bolt. Lala. Wacha nikwambie, watu makanisa yanakesha kwa sababu agizo kuu sisi hatukeshagi. Nani amewahi kusikia agizo kuu anakesha labda siku ya mwaka mpya? Nani amewahi kusikia? Lakini tunakesha kila siku sisi. Hamkuweza kukesha nami risala ngapi? Saa 1. Muda tuliyoomba kwenye ibada hapo kijumuisha risali moja haijazidi. Muda tu tumeomba. Hamkuweza kukesha nami hata risali ngapi mkiomba? Nasema hivi. Yesu akasema hivi. Msile kama wanafiki wale Mafarisayo, wanaedhani ya kuwa katika sala ndefu nitafanya nini? Watajibiwa. Ndiyo maana nakwambia niliwahi kuitwa sema mbaya, anaombea mtu siku tatu. Anaombea siku tatu pepo haitoki. Nilipoenda nikaangalia. Nilipoangalia nikaongozwa na Roho Mtakatifu. Andiko kwenye Maombolezo, na sio Maombolezo, Mhubiri sura ya 3. Nikamkazia macho nikasema, nani asemalo neno Bwana asipoliagiza? Nimeagizwa kwa nikuambie kuanzia sasa mwache utoke. Akadondoka chini ti. Pepo likatoka. Wale wakabaki wamenikazia macho. Nikawaambia, hekima na maarifa ni silaha bora kuliko nini? Maombi. Weka mkono pamoja kwa ajili ya Bwana.
naomba, inuka juu niombe. Nimshukuru Bwana. Baba natukuza jina lako. Kwa kuwa wewe ni mtakatifu Bwana. Asante Baba kwa yote uliyotufunulia. Tumejua umuhimu Baba wa rehema ya kusherekea Baba Christmas. Ni kweli Yesu Kristo uzao wa mwanamke aliyetufanya kuwa uzao wa mwanamke. Na Baba mwana wako aliyetufanya nasi tupate kibali na neema ya kuitwa Baba wana wako. Baba kupata kuzaliwa mwezi wa 12 Baba ya kwetu na mwezi wa 9 ya Wayahudi. Baba mwezi wa shote. Yesu Kristo azaliwe Baba katika nafsi, roho na mwili kwa kila mmoja anayefuatilia ibada hata akiwa mahala popote duniani kote. Jina lako lipate kufungua takatifu wako. Maana imeandikwa atafahamu ukweli nao huo ukweli itawaweka huru. Asante Baba kwa yote uliyetenda katika maisha yetu. Na Baba tunapofikia mwisho wa ibada hii, iwe ni mwanzo mpya katika maisha yetu Bwana, na tuendelee kuwa na ushirika nawe Bwana. Tunatoelekea Baba mwisho wa mwaka huu. Ajali zote za barabarani, mabaya yote yaliyepandwa kinyume na utakatifu wako, Baba umeng'oa mapando yote yaliyepandwa kwao, maana wao ni mavumbi Baba ya ardhi. Kama ni mavumbi ya ardhi, inawezekana Baba imechukuliwa madini kwenye mwili wao. Baba wa rehema, wachimba madini mashetani na wakala wao kwenye ulimwengu wa kiroho wanayeleta magonjwa ya kuondoa madini kwenye maisha, Baba na mwili wa utakatifu wako, ninaondoa na kurudisha madini yao yote kwa jina la Yesu. Na Baba, mimea yote yaliyepandwa kwao na kufanya wadudu watembee kwenye mwili wao, Baba wa rehema, viumbe tofauti tofauti wa kichawi kukusa mwili wao, ninakata na kuondoa mimea yote. Ibaki mimea ya Baba wa rehema, ulimwengu wa kiroho ya mema, Baba wa rehema, ambao ni Baba wa rehema, utu wema, Baba wa rehema, Baba utayari, Baba ya kujua neno lako, na Mungu mweza wa shote. Tunalitukuza jina lako kwa kuwa Baba tumetambua kuwa sisi ni sehemu ya ardhi, na ardhi ni muhimu kuliko vyote vilivyoungwa juu yake, maana ardhi ni msingi wa Baba wa rehema dunia. Tunatukuza jina lako Bwana kwa kuwa Baba maandalizi mazuri juu yetu kwa ajili ya mwaka 2020 ambayo Bwana umefanya kuwa ni inchi ya ahadi watakatifu wako. Jina lako litukuzwe na mapenzi yako yatimie katika taifa letu na mataifa yote. Maneno haya Baba uliyesema nasi ni roho na uzima, nami natangaza uzima na uponyaji katika maisha ya watakatifu wako, na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Amen. Pigia Bwana makofi makubwa. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Kwa kuniponya. Kwa kuniponya. Na kwa kunifundisha. Na kwa kunifundisha. Niko tayari. Niko tayari. Kusherekea. Kusherekea. Krismasi. Krismasi. Pasipo mashaka. Pasipo mashaka. Nitawajibu. Nitawajibu. Wote. Wote. Wanaeulizia. Wanaeulizia. Swali. Swali. Juu ya. Juu ya. Krismasi. Krismasi. Ni kweli. Ni kweli. Bwana. Bwana. Alizaliwa. Alizaliwa. Mwezi wa 12. Jina lako litukuzwe. Naye azaliwe. Ndani ya maisha yangu. Na familia yangu. Na katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Amen. Weka mikono pamoja na vigelegele. Basi mtu mmoja kae katika roho ya Mungu. Ni wakati wetu wa kutoa sadaka zetu.